take a step forward. Get to the point, take a step forward. Get to the point, take a step forward. Get to the point, take a step forward. Lindaneni, vumilianeni, funikeni unyonge wenu. Neni watoto kwa Bwana, epukeni uzembe, kuwa mfano bora, mkimfuata Kristo. Get to the point, take a step forward. Nakupenda sana, wangu wakufa na kupona. Get to the point, take a step forward. Acha kamwe, Mungu tusaidie, tupendane siku zote. Upendo hudumu kwetu, upendo uongoze, utawale, upendo wa Get to the point, take a step forward. uwe ngao wakati wa raha, shida, taabu, majaribu. Upendo Get to the point, take a step forward. Upendo tu. Nakupenda sana, wangu wakufa na kupona. Sitakuacha kamwe, Mungu tusaidie. Get to the point, take a step Tupendane forward. siku zote, upendo hudumu kwetu, upendo Get to the point, uongoze, take a step utawale, upendo wa ukweli, uwe ngao wakati wa raha, shida, taabu, Get to the point, take a step forward. upendo boma letu, upendo tu. Get to the point, take a step forward. Amen. Huyu ni wangu, tulipendana na yeye, msifikirie ni wa mwingine. Get to the point, take a step forward. Yani hata mwezi sema amina. Enda amwamu akimuiwe tu wana yake. Yani hata amina peke yake. Asante. Get to the point, take a Tupo step live forward. kwenye Get the Point pamoja na Circle New Life SGA, ambapo tunaendelea kurusha mahubiri haya mbashara kutoka hapa katika Waithaka, ikiwa ni Nairobi, county hii ya Nairobi, mjini Kenya. Kwa hivyo basi tutakuwepo hapa kwa wiki mbili kurusha mahubiri kutoka hapa, ikiwa ni haya na familia pamoja na uchanganuzi wa Biblia. Baadaye tunaingia katika sermon yenyewe na kuingia katika kupata mafundisho kuhusu uraibu na hata jinsi utakavyoepuka na hata kutoka katika uraibu wa dawa za kulevya. Baadaye tuna mafundisho ya kipekee ikiwa ni mahubiri ya unabii. Asubuhi kuanzia saa 10 kunayo maombi pamoja na mafundisho ya kipekee. Kwa hivyo basi tumeboresha vipindi vyetu kabisa, hata katika kupata nyimbo tamu kutoka kwa waimbaji wa Heaven Tageters. Kwa sasa namkaribisha mtumishi wa Mungu Robertson Otieno, ambaye anatujia kutoka kaunti ya Mombasa, ambaye atakuwa akichanganua Biblia ili kwamba tuweze kuelewa zaidi yale masuala ambayo yana utata fulani ambayo pengine hatujapata kuelewa katika Biblia, tukisonga karibu na Bwana Yesu Kristo. Niombe tu ili kwamba niweze kumkaribisha. Tunaomba. Asante Mfalme na Mungu kwa wakati huu. Asante kwa maana umekuwa nasi, na ni asante kwa mafundisho ya familia, na kwamba unanuia kutupatia amani na hata upendo katika familia. Na sasa Bwana, uchanganuzi wa Biblia unapotolewa na mtumishi wako Robinson, ufungue mawazo yetu kuyashika mafundisho na hata kudumu katika mafundisho hayo. Lakini baadaye tunahitaji toba na hata wokovu wako. Bwana, tuzurutishe tuweze kukujua wewe na hata kuenenda kulingana na mapenzi yako. Asante kwa maana utajibu. Tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu ambaye ni Mwokozi. Amen. Karibu sana. Get to the point. Take a step forward. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu yeye ni mwema. Ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa hapa kwa makusudi ya kulizungumzia neno lake. Get to the point. Mioyo yetu ina furaha sana kwa sababu ya wema wake
kwa sababu ya fadhili zake zilizo za milele na namna ambavyo anazidi kutubariki katika mikutano hii ya Injili. Hivyo basi popote ambapo unatufuatilia kutoka, tunakukaribisha sana ukazidi kufuatilia misururu hii ya mkutano wa Injili, na Mungu bado anakusudia kuzungumza na moyo wako tena kwa mara nyingine. Shukuru mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kutuongoza katika kulizungumzia neno lake na katika kutuelekeza kuyajua namna ambavyo tunapaswa kuishi katika familia. Get to the point. Take a step forward. 1 2 1 2. Shukran. Basi karibu katika kipindi chetu cha kuchanganua Biblia kama alivyotutangulizia ndugu yetu Lamek, na naokaribisha katika kipindi chetu sasa ili kwamba Mungu akazidi kunena nasi, akazidi kutufahamisha makusudi yake katika neno lake kipindi hiki kwa namna ya kipekee. Jana tulizungumza kuhusu tumaini lenye baraka na tukafunua maandiko na kuhakikisha ya kwamba tumaini lenye baraka ni ujio wa Yesu Kristo mara ya pili mawinguni. Na Yesu atakuja na kila jicho litamwona. Yesu atakuja kila sikio litamwona. Kisha tukahakikisha ya kwamba Yesu atakuja pia katika uhalisia wake. Leo tunauliza swali ambalo pia tupo na jibu, ambalo ndio mada yetu ya mahubiri. Kama Yesu kweli atakuja jinsi wa Kristo wamekuwa wakidai, kama Yesu kweli kurudi kwake ni tumaini letu la baraka, ni kwa nini hajarudi mpaka sasa? Ni kwa nini hajarudi mpaka sasa? Kwa hivyo swali ambalo tunajiuliza jioni hii ya kipekee ni kwa nini basi Yesu Kristo hajarudi? Shauku hii haijaanza leo. Get to the point. Swali hilo halijapata jibu lake siku hii ya leo. Watu wenye tashwishi ya marejeo ya Yesu Kristo hawajatokea leo. Hata zama za Biblia walikuwepo watu waliokuwa na tashwishi juu ya marejeo yake Yesu Kristo. Kitabu cha Petero wa pili sura yake ni ile ya 9. Ya 3 samahani, sura yake ni ile ya 3, mstari wake ni ule wa 3 na wa 4. Biblia nasemaje? Petero wa pili 3 na 4. Nasemaje? Biblia nasemaje? Ukijua kwanza neno hili, nasema tukijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho, anatabiri mtu wa Mungu akisema siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watatokea watu wenye dhihaka, watu wenye kudhihaki, tena watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe, wanaozifuata tamaa zao wenyewe, na kusema, nao watu watasema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Huenda hilo ndilo swali nawe mkazi wa Waithaka na unayetufuatilia katika mtandao, huenda ndilo swali ambalo unajiuliza. Kwa maana tulia tu. Kama kweli Yesu Kristo ameahidi kuja na kuja kwake mara ya pili ndiyo tumaini letu lenye baraka, wewe unajiuliza, iko wapi ahadi ya kuja kwake? Mbona amechukua muda huu wote? Kwa maana twende, kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, twende, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Biblia ipo wazi ya kwamba watu wanauliza, wanasema ahadi hizi tumezisikia sana. Imetabiriwa ya kwamba Yesu anakuja, lakini ni kama kuja kwake kumekuwa hekaya za kubuniwa tu. Huenda nawe pia wanajiuliza, iko wapi ahadi ya kuja kwake Yesu Kristo? Jioni hii nataka nikwambie kupitia kitabu cha Hesabu 23 mstari wake wa 19. Kitabu cha Hesabu 23 mstari wake wa 19. Sikiliza jinsi inavyosema Biblia, ili kwamba ujasiri wako ukabaki kuwa thabiti. Hesabu 23 mstari wa 19. Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu, tena Mungu si mwanadamu ajute. Twende. Iwapo Mungu amesema hata litenda, anauliza hata litenda.
Iwapo amenena, iwapo amenena, hata lifikiriza. Anauliza hata lifikiriza. Sikiliza, Mungu si mtu, hafanani na wanasiasa tunaojua katika uso wa ulimwengu, hata wakwetu hapa Kenya. Ahadi zake si zile za kubuniwa tu kwa kuropokwa. Ahadi zake ni zile ambazo akizisema ni lazima azitimize. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema lazima atimize ahadi yake. Na ndio maana pia Isaya 55, fungu ambalo tumelisoma sana katika mikutano hii, Isaya 55 mstari wake wa 10 na 11. Isaya 55 fungu lake la 10 na 11. Tuende, Biblia inasema, maana kama vile mvua ishukavyo, kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali uinywesha ardhi, na kuizalisha na kuichipuza. Soma, mtu wa Mungu. Ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Twende. Ndivyo litakavyokuwa neno langu. Anasema ndivyo itakavyokuwa neno lake. Twende. Litokalo katika kinywa changu. Likitoka kwenye kinywa cha Mwenyezi Mungu neno lake, halitanirudia bure. Twende. Bali litatimiza mapenzi yangu. Nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Sikiliza, Mungu akinena hawezi kuropokwa. Haiwezekani kusema uongo. Akinena lazima itimie namna ambavyo alivyoisema. Na ahadi yake ni kwamba nitakuja tena. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi yake ni kwamba jinsi tulivyomwona akienda mbinguni, jinsi alivyoonekana akienda mbinguni, ndivyo atakavyorudi jinsi hiyo. Na kwa sababu haiwezekani Mungu kusema uongo, na kwa sababu haiwezekani Mungu kudanganya, tunategemea neno lake ambalo latangaza kuja kwake. Tumaini letu ni ahadi ya kwamba anakuja karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi usikate tamaa, Yesu anakuja. Lakini swali, mbona hajakuja basi? Kitabu cha Luka sura ya 17, soma mstari wa 28 hadi mstari wa 30. Kitabu cha Luka sura yake ni ya 17 mstari ni wa 28, tunaenda hadi wa 30. Twende, mtu wa Mungu. Na kadhalika, sema na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa. Anasema watu walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Twende, mtu wa Mungu. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, anasema lakini siku ile Lutu aliondoka Sodoma, ulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni. Twende, ukafanya nini? Vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo. Tulia tu mwanzo, mtu wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba kama ilivyokuwa siku za Lutu, walivyokuwa katika shughuli zao, kula, kunywa, kuoa na kuolewa. Labda kama fungu hilo lingeandikwa siku hii ya leo, ingeongezwa maswala ambayo tunayafanya kila siku: kutafuta masomo, kutafuta kuyaendeleza maisha. Yani biashara ilikuwa ni kama kawaida siku za Lutu. Isitoshe, yale ambayo Mungu alikuwa ameyapeana kama zawadi, waligeuza macho yao kwa aliyeyapeana, wakaanza kuangalia vitu ambavyo vilikuwa vimepeanwa, wakafanya shughuli za kawaida. Lakini Biblia inasema siku ile aliyotoka Lutu na jamii yake katika Sodoma na Gomora, kulinyesha moto na kiberiti, vikawaangamiza wote. Kumaanisha ya kwamba Mungu hangeweza kuangamiza wakazi wa Sodoma na Gomora kabla hajawatoa Lutu na jamii yake. Nitarejelea hicho kipengele, manake ni muhimu kwa somo letu la leo. Mungu hangeweza kuangamiza Sodoma na Gomora kabla hajamtoa Lutu
na jamii yake. Kwa nini? Kwa sababu Lutu alikuwa mcha Mungu. Ili Mungu alikuwa angamize Sodoma, ilikuwa ni lazima aondoe, atenge, aweke kando watoto wake. Usikose hilo. Soma mtu wa Mungu sasa, inasema hivyo ndivyo. Sasa hivyo ndivyo kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora. Twende. Itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Achia hapo. Biblia ipo wazi ya kwamba kama kulivyokuwa siku za Lutu, ndivyo kutakavyokuwa siku za mwana wa Adamu. Usikiliza, kama siku za Lutu Mungu hakuangamiza wenye dhambi pamoja na wenye haki, aliwatenganisha kwanza, ndivyo lazima afanye leo. Kabla Yesu kutokea mawinguni, kabla hajaliregesha tumaini lenye baraka, bila shaka kuna watu ambao watamkataa, bila shaka kuna watu ambao watakubali mwaliko wa Injili. Sasa kabla Yesu hajarudi kulileta tumaini lenye baraka, Biblia inafunza kwamba lazima afanye utengano, lazima awatenge walio haki kutoa kwa wale ambao ni waovu, ili anapofanya maangamizo, ili anapoiharibu dunia kwa sababu ya kumuasi, asiwaharibu wenye haki pamoja na wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja mpaka hapo, nipungie mkono wako hewani namna hii. Amina. Mungu akubariki tu sana. Sasa kipengele cha kwanza, kile ambacho kimemzuia Yesu Kristo muda wote, sikiliza, ni lazima afanye utengano. He must do a separation. Na Mungu ni mwenye haki. Unajua kitu alichofanya siku za Lutu? Mwanzo sura ya 19 mstari wa 16. Unajua kitu alichokifanya? Sikia jinsi Biblia inasema. Manake Mungu alikuwa ametuma watu Sodoma na Gomora angalau wamnusuru Lutu asiangamizwe. Lakini sikia kitu ambacho Biblia inasema. Mwanzo 19 mstari wa 16. Inasemaje? Biblia inasema, twende. Akakawia. Sasa huyu ni Lutu, alikuwa anasitasita. Twende. Nao wale watu wakamshika mkono. Malaika waliotumwa kuiangamiza Sodoma na kuipeleleza, walipoona Lutu anakawia, Biblia inasema kwamba walimshika mkono. Twende. Na mkono wa mkewe. Na mkono wa mkewe. Na mkono wa binti zake wawili. Na mkono wa binti zake wawili. Kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya maji. Kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, akamtoa mahali ambapo alikuwa angamize watu. Sikiliza mkazi wa Waithaka jioni hii ya kipekee. Mungu ameona namna ambavyo unapaswa kuokoka, na kwa sababu anajua unahitaji kuondoka usiangamie anapokuja kuangamiza ulimwengu huu, ametuma ujumbe wake hapa ukushike mkono, ukuondoe katika dhambi, ili Mungu anapokuja kuangamiza ulimwengu huu usiangamie na wewe. Mungu anakujali, Mungu anakupenda, anakuja kuangamiza wadhambi, lakini kwa sababu hataki wewe uangamie, kwa sababu hataki wewe upotee, kwa sababu hataki wewe ili kwamba ukose uzima wa milele, ametuma mkutano huu wa Injili. Uwe kama malaika watakao kushika mkono wakuondoe katika lindi la ulevi, watakao kushika mkono wakuondoe katika lindi la usherati, watakao kushika mkono wakuondoe katika lindi za ibada za ushirikina, ili kwamba Mungu atakapokuja kuangamiza ulimwengu huu, mpenzi, usiangamie na wewe. Hivyo ndivyo Mungu anavyotujali, hivyo ndivyo Mungu anavyotupenda. Lutu alipokawia alitolewa, naye pia kwa kuwa umekawia muda mrefu, Mungu amekusudia kukutoa katika sehemu ya maangamizi. Lakini kabla kufika Sodoma na kuondolewa, kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 20 na 21 unasema kitu fulani. Tunajibu swali, kwa nini Yesu hajakuja? Na tumesema tayari Yesu lazima atenganishe waovu na wenye haki, ili kwamba asiwaharibu pamoja, na anajua wewe upasi kuangamiza. Amekuja ili kwamba akutenganishe na wewe usiangamie katika maangamizi yanayokuja. Twende kitabu cha Mwanzo 18, 20 na 21. Biblia inasemaje? Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi, na dhambi zao zimeongezeka sana, na dhambi
zao zimeongezeka sana. Basi nitashuka sasa. Anasema nitashuka sasa niende huko, tuende nione kama wanayoyatenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, ili kwamba nione hali yao haswa ni gani. Twende, na kama sivyo, twende nitalijua. Sikiliza mpenzi, kabla Mungu hata hajaharibu, kabla Mungu hajafanya utengano, ilimbidi aende apeleleze, afanye upelelezi fulani Sodoma na Gomora, afanye uchunguzi fulani Sodoma na Gomora, kwa kusudi ili kwamba, sikiliza, asiangamize wenye haki pamoja na wenye dhambi. Ndivyo ilivyo leo. Ili Mungu hakikishe ya kwamba utengano umefanyika sawa sawa, lazima aandae kikao cha upelelezi. Ili kama Mungu hakikishe ya kwamba wakaazi wa Waithaka hawajapotea katika dhambi yao, ni lazima aandae kikao cha upelelezi. Na kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7 unatuonyesha jinsi upelelezi huo unaofanyika, na hiyo imemkawisha Yesu mbinguni. Hiyo mpenzi, imemkawisha Yesu mbinguni. Ufunuo 14 mstari wa 6 samahani, na mstari wake wa 7, Biblia inasemaje hapo? Kisha nikaona malaika mwingine. Anasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele. Ana injili ya milele ambayo tumeileta Waithaka. Awahubiri hao wakaao juu ya nchi. Anawahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa, na kabila, na lugha, na jamaa. Sikia ujumbe wa malaika huyo wa kwanza, anasemaje mtu wa Mungu? Akasema kwa sauti kuu, kwa sauti kuu kama tuipazayo hapa, mcheni Mungu. Watu wa Waithaka, mcheni Mungu na kumtukuza. Tena mumtukuze huyu Mungu. Kwa nini? Kwa maana watu wa saa ya hukumu yake imekuja. Saa ya hukumu yake Mungu imekuja. Tena msujudieni yeye, msujudieni huyu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, kumba wewe na kila unachokitumia. Twende, na bahari na chemchemi za maji, na chemchemi zote za maji. Sikiliza mpenzi, ujumbe wa kipekee ambao naleta kwako asubuhi hii ama jioni hii, samahani, ni ya kwamba kuna uchunguzi ambao Yesu anaufanya mbinguni. Kuna upelelezi ambao Yesu anaofanya mbinguni. Hatafuti watu wangapi atawaangamiza, anatafuta ni watu wangapi atawaokoa. Anatamani wewe nawe pia uokoke. Tunasema imeanzishwa hukumu mbinguni. Tutasimamaje pale apimapo Mungu hakimu kila wazo na kila tendo? Nakwambia wametangulia kupimwa wafu kitambo. Sisi tulio hai tutapimwa, tutapokea neno la mwisho kutoka vitabuni vya Mwenyezi Mungu. Lakini leo tuna ujasiri wa kukabili hukumu, kwa sababu yeye ambaye amekaa kwenye kiti cha hukumu ni mkombozi. Yeye ambaye amekaa kwenye kiti cha hukumu ni rafiki, na hakuna rafiki kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna rafiki kama Yesu. Yesu ajua shida zetu, daima ni rafiki mwaminifu, ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu. Wapenzi, tuna ujasiri wa kukabili hukumu, kwa sababu rafiki yetu ndiye amekaa katika kiti cha hukumu. Na kesi yako, jina lako likisomwa, kama umempokea, anasema huyo namjua, huyo namjua. Ninamjua kwamba ndiyo anapigana dhambi, lakini ameniruhusu maishani mwake nipigana na hiyo dhambi. Ndiyo Yesu anafanya hukumu ya upelelezi. Yesu Kristo mbinguni anatutetea, anatuombea. Wapenzi, ninatamani ya kwamba usijifungie nje kipindi hiki Yesu afanyavyo hatua hii ya kipekee, ili kwamba arudi atuchukue atupeleke mbinguni. Wapenzi, usijifungie nje, manake hicho ndicho kilichomkawisha. Hicho ndicho kilichomkawisha muda huu wote. Akimaliza shughuli hiyo atashuka. Ndio maana Waebrania sura ya 8 mstari wake wa kwanza na wa pili. Waebrania sura ya 8
mstari wake wa kwanza na wa pili, Biblia inasemaje? Twende. Basi katika hayo tunayoyasema, katika mambo hayo tunayoyasema, neno lililo kuu ndilo hili. Neno lililo kuu ndilo hili mpenzi. Tunaye kuhani mkuu. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii. Wa namna hii. Aliyeketi mkono wa kuume. Tena ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Twende. Mhudumu wa patakatifu. Ni mhudumu wa patakatifu. Wa ile hema ya kweli. Wa ile hema ya kweli. Ambayo Bwana aliweka wala si mwanadamu. Bwana aliweka wala si mwanadamu. Sikiliza, baada ya Yesu kutufilia msalabani, baada ya Yesu kushinda kifo na kaburi, hakuenda mbinguni kupumzika. Ameingia hatua nyingine ya kuhakikisha mkazi wa Waithaka hapotei. Ameanza shughuli nyingine ya kuhakikisha ya kwamba wakazi wa Waithaka wanashinda dhambi. Ameanza hatua nyingine ya kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Baba, akituombea, akitutetea, akisema hawa ni watoto wangu, neema yangu iwatoshe wapate kushinda dhambi. Yesu amesimama mbele ya kiti cha enzi chake mbinguni. Tena hapo Waebrania 9 mstari wa 24 anasema vizuri kabisa ya kwamba huyu Yesu, soma mtu wa Mungu, Waebrania 9, kwa sababu Kristo huyu hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mkono. Hajaingia tu mahali pamefanywa na mikono ya wanadamu kama agano la kale. Ndio mfano wa patakatifu halisi. Twende. Bali aliingia mbinguni hasa. Ameingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Sikiliza mpenzi, aonekane usoni kwa Mungu kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. Imagine, Yesu amesimama kama mtetezi wetu. Yesu amesimama mbele ya Baba yake kama mwombezi wetu. Nasikwambia, unauliza kwa nini Yesu hajakuja? Anakusubiri wewe. Wewe ndiye anayekuombea, wewe ndiye anayekutetea. Mimi ndiye anayeniombea, mimi ndiye anayenitetea. Anahakikisha kwamba hatimaye hatujapotea. Anahakikisha kwamba hatimaye tumeupata uzima wa milele. Usiruhusu chochote kikuzuie muda huu ambao Yesu amekupatia zaidi. Usiruhusu chochote kikuzuie muda huu ambao Yesu anakutetea. Usiruhusu chochote. Usiruhusu chochote. Na ndio maana Paulo akipoz anauliza ni nini kitakachotutenga na upendo wa Yesu. Maana kikiwa na namna ambavyo Yesu anatupenda, anatufia msalabani, anaenda kusimama kutetea, anauliza ni nini ambacho kitatutenga na upendo wa Yesu Kristo. Na kwambia hakuna kinachopaswa kukutenga na upendo wa Yesu Kristo. Sio njaa, sio mauti, sio maisha ya umaskini, sio pombe, sio ukahaba. Hakuna kinachopaswa kukutenga na upendo wa Yesu Kristo. Manake yeye amesimama ili kwamba akutetee, ili kwamba akuombee, ili kwamba usipotee, huwe na uzima wa milele. Sikia Timotheo wa kwanza, barua ya Paulo kwa Timotheo, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5, Biblia inasemaje? Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5, Biblia inasemaje? Twende mtu wa Mungu. Biblia inasema kwa sababu Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Anaitwa nani? Mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaitwa mwanadamu. Unajua kwa nini? Kwa sababu alipitia maisha ambayo tunapitia leo. Yesu anajua nini maana kujaribiwa. Yesu anajua nini maana kupitia maisha magumu ulimwenguni. Yesu anajua nini maana kukabiliana na shetani. Na ndio maana tunaye kuhani mkuu anayechukua nasi katika madhaifu yetu. Na anasema tukisogelee kiti cha rehema kwa ujasiri. Asiusome mtu wa Mungu Waebrania 4:15 na 16 mpenzi. Waebrania 4:15 na 16. Sikiliza, kuhani mkuu tuliye naye anakusubiri wewe. Ndio maana hajarudi. Wewe ndiye anakusubiri. Twende mtu wa Mungu. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu. Unasoma wapi mtu wa Mungu? Waebrania 4:14. Anza 15 na 16. 15 16, Biblia inasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu. Hakuna
kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Yule tuliye naye anachukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Bali yeye Yesu alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote. Haya, maliza fungu. Bila kufanya dhambi. 16. Basi na tukikaribia kiti cha neema, kwa ujasiri, tuje kwa ujasiri ili tupewe rehema, na kupata neema, ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye kuhani mkuu tuliye naye. Usimwone Yesu akisimama katika hukumu, usimwone kama polisi ambaye amesimama kando anatamani tu kukuangamiza, ama mtu ambao ana invigilate mtihani, amesimama anaangalia kama utaiba mtihani ama utaiba. Hapana, sivyo Yesu alivyo. Hatafuti watu wangapi atawaangamiza, anatafuta watu wangapi atawaokoa. Anatafuta watu wangapi wataingia katika ufalme wake. Huyo ndiye kuhani mkuu tuliye naye. Alafu sikia jinsi mwanafunzi mpendwa anavyosema. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa kwanza na wa pili. Sikia jinsi mwanafunzi mpendwa asemaje? Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya. Tunaandikiwa haya wakazi wa Waithaka na wanaotufuata mtandaoni, ili kwamba msitende dhambi. Ni ombi la Mungu ya kwamba tusitende dhambi, tusiingie katika majaribu. Ni ombi lake, ni tamanio lake, lakini anasema na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba. Anasema tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo. Anaitwa Yesu Kristo, mwenye haki. Twende naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Amina. Mungu akubariki. Ni kipatanisho cha dhambi za ulimwengu wote. Usiruhusu dhambi yako ikutenge mbali na Yesu Kristo. Tumesema katika mikutano na tumerejelea, ukijihisi mdhambi zaidi, mahali salama pakuja ni miguuni pake Yesu Kristo. Ukijihisi umelemewa na mizigo ya dhambi, mahali salama pakuja ni miguuni pa Yesu Kristo. Yeye atakwambia sikuhukumu, yeye atakwambia umesamehewa, yeye atakwambia enenda na usitende dhambi tena. Huyo ndiye Yesu ambaye anakusubiri. Ndio maana hajakuja. Anajua angekuja huenda ungepotea. Anajua angekuja huenda ungeangamia. Kwa hivyo wewe ndiye anayekusubiri utoke kwenye lindi la dhambi, ili kwamba aje akuchukue ukapumzike nyumbani hatimaye. Sawa? Wewe ndiye anakusubiri. Lakini John, nataka nikwambie, hata subiri milele. Hebu soma kwanza kitabu cha waraka wa pili wa Petero 3 mstari wake wa 9. Waraka wa pili wa Petero 3 mstari wake wa 9. Neno la Mungu linasemaje? Bwana hakawi kuitimiza ahadi yake. Kama wengine wanavyodhania kukawia. Bali huyu Mungu tunayemwabudu uvumilia kwenu. Ni mvumilivu sana. Maana hapendi mtu yeyote. Haleluya. Hapendi mtu yeyote apotee. Bali wote wafikirie toba. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu, ya kwamba hataki mtu yeyote apotee. Sikiliza, hataki mtu yeyote apotee. Na wewe leo unaweza kuwa miongoni mwa wale ambao hawapotei. Unaweza kuwa miongoni mwa wale ambao Yesu anawajali. Unaweza kuwa miongoni mwa wale ambao wanapokea maombi ya Yesu Kristo. Lakini sikiliza, Biblia inasema hatimaye subira ya Yesu Kristo haitakuwa milele. Naitimishia hapa sasa. Subira ya Yesu Kristo haitakuwa milele. Tumesema yuko hekaluni, lakini kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa 11 inasema swala fulani. Kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa 11 inasema swala fulani. Hata subiri milele. Twende mtu wa Mungu, inasema hekalu. Ufunuo 15:11 inasemaje? Ufunuo
15:11. Twende mtu wa Mungu. Ufunuo sura 15 mstari wa 11, na hekalu likajazwa moshi. Biblia inasema Ufunuo 15 mstari wa 8. Hekalu likajazwa moshi. Kwa hilo hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu. Uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake. Na uweza wake. Wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu. Hata yatimizwe mapigo 7 ya wale malaika 7. Yatimizwe mapigo 7 yale ya mwisho. Sikiliza, Yesu ni mvumilivu. Atakuwa mvumilivu, lakini kuna wakati atasema nimepeana muda wa kutosha. Nimepeana muda wa kutosha, na muda zaidi hautafanya badiliko. Na ndio maana atasikika akisimama neno Ufunuo 22 mstari wa 11. Atasikika akisimama neno Ufunuo 22 mstari wa 11. Soma mtu wa Mungu, inasemaje? Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu. Mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu. Mwenye haki na azidi kufanya haki. Mwenye haki na azidi kufanya haki. Na mtakatifu na azidi kutakaswa. Na azidi kutakaswa. Hatimaye huruma za Yesu ambazo zinatusubiri muda huu wote utafika kikomo chake. Lakini ninapozungumza na wewe, bado huruma ipo, bado mlango wa rehema upo wazi, bado Yesu anakuita, anasema njoo mwanangu, nilikukomboa kwa damu yangu ya thamani, sitaki uangamie. Umeuliza kwa nini Yesu hajakuja muda huu wote? Wewe ndiye anakusubiri. Anataka utoke dhambini, anataka umpokee kwa mara nyingine. Anataka ili kwamba uache kuishi maisha kinyume cha mapenzi yake. Anataka uishi maisha ya milele atakapotokea mawinguni. Na tunasema jioni hii ya kipekee, mlango uko wa wema, mlango wazi huo Yesu ameufungua na hakuna awezaye kufunga. Kuna mlango ambao uko wazi mpenzi samahani. Yesu ameufungua na hakuna awezaye kufunga. Mlango ukaa wazi na upo wazi ili kwamba watu wote waokolewe. Maskini na matajiri wa mataifa yote. Waimbaji wanapojipanga hapa, nataka utafakari maneno ya wimbo huu ya kwamba kuna mlango ambao upo wazi. Yesu Kristo ameufungua na hakuna awezaye kufunga. Anasema ya kwamba maadamu mlango uko wazi, rafiki, kaza mwendo, kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya upendo. Mlango wazi ajabu, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwako na kwangu. Na bado Yesu ni mvumilivu, bado Yesu ni mwenye subira, bado Yesu anatamani ili kwamba uokoke, bado Yesu anatamani ya kwamba usipotee wakati anakusubiri, bado Yesu anatamani ya kwamba uingie katika ufalme wake, manake wewe ndiye anayekusubiri. Unauliza kitu gani ambacho kimemkawisha Yesu? Wewe ndiye anayekusubiri. Mlango uko wazi, mlango wazi huo Yesu ameufungua na hakuna awezaye kufunga. Waimbaji wanapojipanga, tuimbe stanza ya kwanza na chorus, ama mahali ambako watakuwa wamejipanga, ili kwamba tuweze kuomba jioni hii ya kwamba subira alionayo Yesu Kristo kwetu tusihesabu kuwa bure. Taimba ubeti wa kwanza na chorus yake peke yake, alafu tutawapisha, tuombe tuwapisha waimbaji waimbe wanapokaribisha kipindi kingine. Mlango wazi wa wema, mlango wazi
Yesu ameufungua na hakuna kufunga, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, wazi kwangu. Upendo wako ni upendo wa ajabu mno, Mungu wetu. Inapendeza namna ambavyo subira yako haitamani hata yeyote kati yetu apotee. Hata baada ya kutufia msalabani na kumaliza kipindi cha wokovu hapa chini, bado umesimama mbele ya kiti cha enzi cha babako kutuombea, kututetea. Na kwa hivyo Yesu Kristo, subira ulionayo kwetu tunatamani tusihesabu kuwa bure. Yeyote ambaye amesikia ujumbe huu, nafasi ya kipekee Yesu Kristo, semezana naye katika moyo wake. Mwambie nafasi aliyonayo kila jua linapochomoza na kuiona siku nyingine ni kwa sababu unampatia muda zaidi wa kukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ili mlango ulio wazi, mlango ambao bado natamani watu wote wa mataifa yote waingie, yeyote Yesu Kristo asikosekane kuingia katika raha hii ya milele. Yesu Kristo, tuvute tupate kusongea kwa damu yako ya thamani. Ndivyo tuombavyo kwa imani katika jina la Yesu. Amen. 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 Asante. Ninaye Yesu rafiki wa msalaba, amechukua dhambi za ulimwengu, kafara iliyokamilika. Tazama kondoo ametoroka mikononi mwa kuhani, amelipa bei yangu, ninawiwa naye. Si kondoo mnyama bali ni Yesu, amekufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ninaye Yesu rafiki wa msalaba, amechukua dhambi za ulimwengu, kafara iliyokamilika. Tazama kondoo ametoroka mikononi mwa kuhani, amelipa bei yangu, ninawiwa naye. Si kondoo mnyama bali ni Yesu, amekufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ni kuhani mkuu, amefanyika bora, amesafisha maovu ya dunia yote. Upendo ulio mkuu msalabani, tafakari jinsi tungepotea dhambini pasipo Yesu kutukomboa. Ni kuhani mkuu, amefanyika bora, amesafisha maovu ya dunia yote. Upendo ulio mkuu msalabani, tafakari jinsi tungepotea dhambini pasipo Yesu kutukomboa. Hakuna atakayefikia toba ila kupitia kwa Bwana Yesu, anayetutakasa. Aminie jina lake Yesu, kwa
kwake kuna ushindi. Jina lake ndilo ngome, napata faraja. Natembea na Yesu hekaluni, aniongoza nisianguke dhambini. Hakuna atakayefikia toba ila kupitia kwa Bwana Yesu, anayetutakasa. Aminie jina lake Yesu, kwake kuna ushindi. Jina lake ndilo ngome, napata faraja. Natembea na Yesu hekaluni, aniongoza nisianguke dhambini. Ni kuhani mkuu, amefanyika bora, amesafisha maovu ya dunia yote. Upendo ulio mkuu msalabani, tafakari jinsi tungepotea dhambini pasipo Yesu kutukomboa. Ni kuhani mkuu, amefanyika bora, amesafisha maovu ya dunia yote. Upendo ulio mkuu msalabani, tafakari jinsi tungepotea dhambini pasipo Yesu kutukomboa. Ni kuhani mkuu, amefanyika bora, amesafisha maovu ya dunia yote. Upendo ulio mkuu msalabani, tafakari jinsi tungepotea dhambini pasipo Yesu kutukomboa. Ni kuhani mkuu, amefanyika bora, amesafisha maovu ya dunia yote. Upendo ulio mkuu msalabani, tafakari jinsi tungepotea dhambini pasipo Yesu kutukomboa. Pale YouTube kuna watu ambao walikuwa na request sana tuweze kuimba wimbo Omonene. Kwa hivyo basi tutaimba wimbo huo. Wimbo wenyewe unasema kwamba Bwana ndiye ngome na kimbilio letu wakati wa changamoto. Kuna wengi ambao wanalia katika hospitali, kuna wengine ambao wametikiswa na mwovu ibilisi, lakini tunasema kwamba Bwana aweze kuwafariji katika mioyo yao ili kwamba waweze kusimama imara. Kwa hivyo wimbo huo uweze kuwabariki kwa njia kipekee wanaoteseka katika mioyo yao. Omonene ne robota mbera semechando, emechando emenge eyera kobuwe, toichana torera botuko oyomito, mariga kagotonya emambia engiyandeche. Omonene ne robota mbera semechando, emechando emenge eyera kobuwe, toichana torera botuko oyomito, mariga kagotonya emambia engiyandeche. Mareba korera korwa sechinyagetari, mareba kogo swanda konyegeri wano mobe, moneno basesenyo bamentere ne chinguru.
Ichenanyorire Yesu Mokoro yane yakenderera Mareba korera korwase chinyagetari Mareba kogo swanda konyegeri wano mobe Moneno basesenyo bamenterende chinguru Ichenanyorire Yesu Mokoro yane yakenderera Omanchani waye Yesoni goborobunge Umenya ebirema Umenya nemeuko Amaraira mange Yeso ere oyagwenya Umenya ore ange koro yane yasemeria Omanchani waye Yesoni goborobunge Umenya ebirema, umenya nemeuko Amaraira mange Yeso ere oyagwenya Umenya ore ange koro yane yasemeria Mareba korera korwase chinyagetari Mareba kogo swanda konyegeri wano mobe Moneno basesenyo bamenterende chinguru Ichenanyorire Yesu Mokoro yane yakenderera Mareba korera korwase chinyagetari Mareba kogo swanda konyegeri wano mobe Moneno basesenyo bamenterende chinguru Ichenanyorire Yesu Mokoro yane yakenderera Mareba korera korwase chinyagetari Mareba kogo swanda konyegeri wano mobe Moneno basesenyo bamenterende chinguru Ichenanyorire Yesu Mokoro yane yakenderera Mareba korera korwase chinyagetari Mareba kogo swanda konyegeri wano mobe Moneno basesenyo bamenterende chinguru Ichenanyorire Yesu Mokoro yane yakenderera Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tupungiane mkono hivi. Asante, asante, asante kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ametufikisha katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano, wakati ambapo tumefika katikati mwa wiki ya kwanza ya mahubiri ya hapa kutoka Waithaka, ikiwa ni eneo la Nairobi hapa jijini Kenya. Iwapo unatazama mahubiri haya kutoka hapa, tunakuarifu tu ni kwamba tutakuwepo hapa kwa wiki mbili, na hivyo basi tumeanza wiki ya kwanza, tumekuwa na mahubiri ya kipekee, lakini tangu asubuhi tumekuwa na maombi kuanzia saa 10 hadi saa 12:30, ambapo tunakuwa katika viwanja hivi, na wengi ambao wamefika asubuhi hakika wametoka na ushuhuda wa kipekee. Kuanzia saa 9 tunakuwa na vipindi vyetu vya kaya na familia, na hata uchanganuzi wa Biblia unaanza baadaye na kuingia kwenye sermon, na baadaye tutakuwa na uchanganuzi wa masuala, na pia tunayo mafundisho ya kipekee kwa wale ambao ni weledi ama waraibu wa pombe pamoja na dawa za kulevya, ambao wameingia katika lindi hilo kwa muda mrefu na hawatoki. Kwa hivyo basi wanapata nafasi ya kuweza kuzungumza na yule ambaye ana uzoefu mkubwa
katika masuala hayo. Lakini kumbuka kwamba ile tent ambayo unaiona pale, tunayo huduma ya afya ya bure tu ambayo tunatoa hapa, unapimwa bure, hakuna malipo. Kwa hivyo basi unapata nafasi hiyo ya kuweza kupimwa. Niruhusu tu niweze tuweze kuingia katika kipindi ambapo namkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Fadhili Lubua ambaye atatuchukua katika sermon, ambapo hiyo jana tuliona kwamba aliweza kutupatia sermon mzuri sana kuhusu jina la Yesu na jinsi linalo nguvu ya kubadilisha maisha na hata kutupatia rafiki aliye karibu. Na hivyo basi hii leo mtumishi wa Mungu Pastor Fadhili Lubua anaenda kusimama na kutupatia pia mahubiri katika siku ya leo. Niruhusu basi niweze kuomba ili niweze kumkaribisha tunapoimba pia wimbo miguuni pake Yesu anaposimama. Niruhusu tuweze kuomba. Tutaimba wimbo Yesu kwa imani. Tutaimba wimbo Yesu kwa imani. Tusimame na wimbo huo Yesu kwa imani. 123 Mackenzie. Number 123. Yes, tunaenda. Yes, let's sing. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisikie sasa ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia Bwana
Asante Bwana wetu. Ni asante kwa sababu umetufundisha kwamba tuweze kukufuata. Asante kwa sababu tunajua kwako kuna ushindi mkuu. Asante kwa sababu Bwana umetufundisha kwamba utatutegemeza wakati wa majaribu. Asante Bwana kwa sababu tumejifunza kudumu kwako, kwa maana wewe ni mfariji wa hakika. Amen. Asante Bwana kwa sababu umetufundisha kwamba tuweze kudumu kwako, tujifiche chini ya mbawa zako. Amen. Maana pale ndipo tutapata utulivu wa haki. Amen. Asante Bwana kwa sababu sasa umekubali kututuma katika sehemu hii ya Waithaka tuweze kusema na watu wa Waithaka. Amen. Na sasa Bwana tumekubali kwamba tuweze kutumika kama chombo. Sasa Bwana tunakuita kwamba uweze kutushushia Roho wako Mtakatifu, utupe nguvu na ujasiri. Mtumishi wako anasimama kunena na watu wako. Sasa mpe upako wa kimbingu, nguvu zako zishuke juu yake. Sasa wewe mwenyewe uguse watu wako kwa njia kipekee, ili watu wako waweze kupata mabadiliko ya kipekee. Umetutuma na umeahidi kuwa nasi. Sasa Bwana, kaa nasi, gusa watu wako. Neno lako liweze kupata penyo ndani ya mioyo ya watu wako, liweze kuwachoma na hata kuwabadilisha kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Tumenyamaza kimya, tunahitaji uso wako, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji nguvu zako katika sehemu hii ya Waithaka. Tunahitaji mabadiliko yako ya kipekee kwa watu ambao wamefungwa katika giza kubwa. Uwafungue kutoka kwa minyororo ya Ibilisi. Amewafunga katika uraibu wa dawa za kulevya, amewafunga katika pombe haramu, amewafunga katika masuala mbalimbali. Lakini leo neno lako linapotangazwa kutoka hapa mbele, ufungulie watu wako, jina lako lipewe sifa na utukufu. Uvunje nguvu zote za Ibilisi katika jina la Yesu. Nguvu zako zishuke kwa njia kipekee, ili jina lako lipewe sifa. Asante Bwana. Sasa tunanyamaza kimya, sema nasi, tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Amen. Amen. Wapendwa, ninawasalimu kwa jina la Bwana. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kama una furaha pamoja nami, punga mkono jioni ya leo. Haleluya. Nami ninayo furaha. Watu wa Waithaka, moyo wangu umejaa furaha tele. Ninaomba niwasalimu popote mlipo. Bwana aendelee kuwatendea mema katika maisha yenu. Ninaomba niwasalimie rafiki zangu ambao mnanisikia mahali popote kule kwenye mitandao. Nimepokea salamu zenu kutoka kule Kisii, salamu kutoka kule Mombasa, salamu kutoka kule Tanzania, salamu kutoka kule USA. Tunapokea meseji kutoka mahali kote duniani, na watu wote mliotuma salamu kwa watu wa Waithaka, nasi tunazifikisha kwamba watu wa Waithaka wako safi, wako salama, wanamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baada ya kusema hayo, niwasalimie wote tulioko hapa katika mkutano, marafiki zangu wote mnaonisikiliza kutoka madukani, katika eneo zenu za kazi, na nimeona rafiki zangu wa pekee sana hapa, watu wa matatu, watu wa bodaboda. Ninaomba wote ni wasalimu kwa kuwapungia mkono mahali popote mlipo. Kama mnasikia, punga mkono mahali mlipo. Asante sana. Naona mpaka madereva wa gari wanafuatilia. Mungu aendelee kuwabariki sana. Baada ya salamu hizo, nipende pia kutambua uwepo wa usalama katika jamii hii tuliopo ya Waithaka kupitia askari polisi ambao wako pamoja nasi. Marafiki zangu hawa wanakuwa pamoja nasi wakihakikisha kwamba jina la Bwana linaenda kwa amani. Unipungie mkono rafiki, na mwingine nafikiri yuko mahali, nimetambua uwepo wenu. Mungu aendelee kuwabariki sana. Waithaka ni eneo ambalo pia wakazi wengi wa eneo hili ni wa Kikuyu.
ni wa Kikuyu na kwamba nimefurahi kuwahudumia watu hawa kwa upendo. Ni watu ambao wanampenda Bwana, ni watu ambao wanapenda neno la Bwana, nasi tumekuja kutangaza neno la Bwana mahali hapa. Katika siku ya leo tutajifunza tena katika neno la uzima ambalo lina kichwa cha somo kinachosema maisha ni imani, ama unaweza ukasema imani ni maisha. Maisha ni imani, lakini imani ni maisha. Watu ambao wananifuatilia kutoka kwenye mitandao ya jamii, watu wote wa Waithaka kwa ujumla wetu, ninatamani niwaambie imani ni maisha na maisha ni imani. Kama unataka kuishi ni lazima uamini, na kama haujaamini wewe utakuwa huishi ila utakuwa hai. Ngoja niwaambie tena maana hichi ni Kiswahili. Kuna tofauti kati ya kuwa hai na kuna tofauti kati ya kuishi. Wengi wako hai ila sio wote wanaishi. Naomba nirudie hili. Wengi wako hai ila sio wote wanaishi. Sasa ndio maana nakwambia maisha ni imani na imani ni maisha. Imani ni maisha na maisha ni imani. Natambua kuna ambao wananifuatilia kule mtandaoni kutoka Get the Point, na wengine wananifuatilia kutoka Satellite New Life SDA Online TV. Nataka niwaambie kwamba nimeona watu wengi wakiwa hai ila ni wachache wanaishi. Unaweza ukapumua ukawa na oxygen, ukawa na carbon dioxide inatoka, oxygen inaingia. Unaweza ukawa unatembea, unakula, unalala, unaamka, ila wewe uko hai, lakini ukitazamwa wewe hauishi. Na hivyo basi leo natamani kwa neema ya Bwana tuvuke katika maisha, tujue kwamba mtu wa Waithaka ni njia moja ama ni jambo moja kuwa hai, lakini ni jambo jingine kuishi. Hebu tuombe kidogo ili Bwana anisaidie na wewe akusaidie kuelewa. Baba, mtoto wako ninatamani neno lako lisemwe kwa wingi. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Unaanza kutuambia kwamba maisha ni imani na imani ni maisha. Baba, shetani ametuzuia hata hatuna imani, lakini kwa sababu ya kukosa imani wengi tuko hai ila sio wote tunaishi. Somo hili linataka uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimi unijaze, unifunike kwa wingu lako na Roho wako awe nami, lakini hatimaye wasikilizaji nao wapatie maarifa kutoka mbinguni, maana ndivyo ikupasavyo wewe kutenda kazi pamoja nasi. Unifunike, mapenzi yako yatimizwe katika hotuba hii, kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Wapendwa, nimeanza kusema wachache wanaishi lakini wengi
wako hai. Na sasa ili usiwe tu hai na utoke kuwa hai na uishi, unatakiwa uwe na imani. Maisha ni imani, na kuwa na imani ni kuwa na maisha. Unajua kwa nini nasema wengine wako hai lakini sio wote wanaishi? Wengine wako hai kwa sababu wanateseka, hawana matumaini, hawajui cha kufanya, hawana chochote katika maisha yao. Na hivi nimekuja na somo hili makusudi kabisa. Inawezekana uko hai lakini unalia sana, una machozi usiku na mchana, unateseka usiku na mchana, unapita kwenye mateso usiku na mchana. Ndoa yako inateseka, familia yako inateseka, uchumi unakutesa, yako mambo yanakutesa. Hii ni kwa sababu uko hai ila hujachagua kuishi. Wanaochagua kuishi ni wale ambao wana imani. Mwenye imani anaishi. Asiyekuwa na imani yuko hai lakini haishi, maana hajui na hana tumaini lolote. Hajui alikotoka, hajui alipo, hajui anakokwenda. Walio hai ndio wengi hawa, ambao wanakula, wanavaa, wanafanya kila kitu cha muhimu, lakini hawajui walikotoka, hawajui walipo, hawana matumaini ya wanakokwenda. Ukiona mtu hajui, hawezi kueleza kwamba yeye ametoka wapi, hajui kueleza sasa hivi yuko wapi, na hana matumaini ya anakokwenda, huyo yuko hai ila haishi. Sijui kama kuna watu wananielewa. Kama unanielewa nipungie mkono namna hii. Shetani anachofanya, anataka watu wawe hai ila hataki waishi, na kwa sababu hiyo anawanyima imani, kwa sababu shetani anajua watakao amini watatoka kuwa hai na sasa wataishi. Mtoto wa Mungu wa Waithaka, na wewe unanifuatilia mtandaoni, kwa neema ya Bwana natamani usiendelee tu kuwa hai ila uishi, uenjoy maisha, ujue kwa nini unaishi, ujue sababu, na ujue anayekupa maisha, na ujue alikokutoa, na ujue ulipo, na ujue unakokwenda. Wenye imani wana maisha, wasio na imani wako hai, hawana maisha. Kwa neema ya Bwana tumekuja Waithaka ili watu watoke kuwa hai sasa waishi. Kama unatamani kuishi sema amen. Jamani, tuseme tena amen. Shetani anafunga akili, shetani anadhoofisha, anawataka watu wawe hai, wasielewe thamani yao, wasijue wao ni nani. Unamkuta mwanaume hajui kwa nini yeye ni mwanaume, unamkuta mwanamke
hajui kwa nini yeye ni mwanamke. Unamkuta kijana hajui kwa nini yuko hai, kwa nini anatakiwa afanye nini, saa ngapi na wapi. Shetani anadhoofisha akili. Naomba niseme tena, watu wa Waithaka, shetani anadhoofisha akili. Hataki watu waishi, ila anawaruhusu, anataka tu wawe hai na Mungu wao aliyewapa uhai, waishie tu kuwa hai ila wasiishi. Nami mtumishi wa Bwana nimegundua jambo hili, na nimekuja Waithaka pamoja na nguvu ya Bwana inayotuhamisha kutoka kuwa hai na sasa tuishi. Anayeishi ni nani? Anayeishi ni yule ambaye anajua kusudi la Mungu la yeye kuwepo duniani. Anayeishi ni yule anayetembea kwenye barabara ya kusudi lake la kuishi. Lakini aliye hai anapumua kama anaishi, lakini uhai wake hauna thamani, hauna chochote, hana faida. Anaonekana mtu wa hivi hivi, na shetani anataka tuwe hivi hivi, tule hivi hivi, tuvae hivi hivi, tunywe hivi hivi. Yani shetani anatesa akili, anatesa akili, anatutoa kwenye maisha, anatutoa kwenye kusudi letu. Anataka tuwe hai bure na tupotee bure na tuangamie bure. Kwa neema ya Bwana, kataa kuwa hai peke yake, ila uwe hai na uishi, na uishi utembee kwenye kusudi la Bwana. Haleluya, toni haleluya. Hebu mweze jirani yako, uko hai au unaishi? Hebu muulize tena, uko hai au unaishi? Nimeona wengi sana wako hai ila hawaishi. Ndio maana popote ambapo injili inaenda, inawafikia wasikilizaji, lengo la somo hili ni watu watoke kutoka tu kuwa hai na sasa waishi. Ukiwa unaishi, utayajua makusudi ya Bwana, utatenda mapenzi ya Mungu. Ukiwa unaishi, wewe sio mtu wa kawaida tena. Hebu tuangalie imani ni nini. Imani ni nini? Waibrania 11 mstari wa kwanza. Msomaji kanyaga pale pamoja nami. Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wenye imani wana uhakika hata kama jambo halionekani, ila kwa sababu wana imani, wanajua, wanaelewa, wanayaona maisha hata kama hayajatokea. Shetani anatunyima fursa ya imani. Anataka tuteseke, anataka tulie, anataka tukate tamaa, anataka tumlaumu Mungu, anataka tumuone Mungu hafai. Kwa sababu ya hali tulionayo sasa, shetani anataka tuone hali ya sasa, lakini tusiwe na imani ya kuona kule Mungu anapotupeleka. Wengi wanalia, wengi wanateseka, wengi wamekata tamaa, hata wanakunywa pombe maana wamekata tamaa, hata wanavuta sigara, madawa ya kulevya maana wamekata tamaa, wengine wanajinyonga
maana wamekata tamaa. Wengine wanazaa watoto tu bila mpango, maana wamekata tamaa. Wengine wanakataa kuolewa, maana wamekata tamaa. Wengine wanakataa kuoa, maana wamekata tamaa. Wengine wakiumwa wanalia, wanakufa, sio kwa sababu ya ugonjwa, ila kwa sababu wamekosa tumaini. Mtoto wa Mungu wa Waithaka, inatakiwa uwe na jicho la imani. Kama una imani hautaishi, maana maisha ni imani na imani ni maisha. Jamani, haleluya. Hali hii ya sasa, changamoto unazopitia sasa, jambo linalokutesa sasa, mambo yaliyoko magumu sasa, hutakiwi kuyatazama, ila unatakiwa na jicho la imani. Unatakiwa na jicho la imani ambalo halikufanyi uone hali ya sasa, ila imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unakuwa na hakika ya mambo yanatarajiwa maishani mwako. Wanakuona leo wewe ni wa kawaida, ila wewe unatakiwa ujione kwamba sio mtu wa kawaida. Maana kama leo unateseka, imani na kuongoza kuona maisha mbele ya mateso, maisha mbele ya mateso. Mtoto wa Bwana, usikate tamaa. Mtoto wa Bwana, usipoteze tumaini. Ishi kwa imani, usiwe hai. Yajali maisha yako kwa kutafuta imani, maana imani ni kuwa na uhakika ya mambo yajayo yanayotarajiwa. Ukiwa na Yesu una imani, una amani, maana hauoni maisha katika sura ya sasa, ila unayatazama maisha katika sura ya maisha ya kesho. Haleluya. Kumbe kuwa na imani ni kuwa na tumaini. Kuwa na imani ni kuwa na tumaini. Usipokuwa na imani, utabaki kuwa hai na utakufa ukiwa hujatimiza kusudi. Changamoto zitakupoteza, changamoto zitakufanya usiendelee mbele. Ila nimesema hapa kwamba ukiwa na imani unakuwa na uhakika. Jamani, imani ni uhakika. Hebu niseme pointi hii tena. Imani ni uhakika. Imani ni uhakika. Unakuwa na uhakika wa mambo yajayo, yatarajiwayo, yasiyoonekana. Kwa hiyo hutasubiri faraja ya madawa, ya pombe, ya watu. Wewe unabaki na Yesu moyoni mwako, yeye anayekutumainisha uone picha ya kesho yako, hata kama leo unateseka. Imani inaleta uhakika wa maisha yajayo. Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Haleluya. Yani haleluya. Mathayo 17 mstari wa 20. Unaongea na mtu hana uhakika, amekosa uhakika, haelewi kama kesho itakuwaje, haamini kwamba maisha yatabadilika, haamini kwamba atabadilikiwa na maisha. Kwa hiyo kwa sababu hana imani, yuko hai ila haishi. Na ili uishi, lazima Yesu akae ndani yako, na akikaa ndani yako kupitia Roho wake unapata imani. Na ukipata imani unaanza kuishi kwa uhakika. Jamani, Bwana asifiwe. Hapa nasema habari ya uhakika. Uhakika wa kutoka kwenye maisha ya pombe, uhakika wa kutoka kwenye maisha ya madawa ya kulevya, uhakika wa kutoka kwenye nyumba ya kupanga, uhakika wa kusamehewa dhambi, uhakika wa maisha kubadilika. Kama huna imani, uhakika haupo. Na kama huna uhakika, wewe uko hai ila
hauishi na mtoto wa Bwana. Yesu anatamani tutoke kwenye maisha na kwenye uhai tu, sasa tuishi, maana imani inaleta uhakika. Mwambie jirani yako, imani inaleta uhakika. Jamani, haleluya. Mathayo 17 fungu la 20. Biblia inasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa sababu endelea. Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, kama mtakubali kuwa na imani hata kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, mnaweza kuambia mlima huu, toka hapa uende kule, nao utaondoka. Alafu mlima utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Sababu ya pili, tunatakiwa kuwa na imani, ili imani tulionayo kutoka kwa Kristo itusaidie kuyageuza yasiyowezekana yawezekane, yasiyowezekana yawezekane. Tabia iliyoshindikana, isiyowezekanika kubadilika, ikikutana na mtu mwenye imani, tabia iliyoshindikana inabadilika. Maisha magumu ambayo wengine wakikutazama wanaona huwezi ukatoka hapo, ukipata imani, yasiyowezekana yanawezekana. Ukiwa na imani, hata ugonjwa ambao wengine wanakufa, wewe ukiwa na imani, yasiyowezekana yanawezekana. Ukiwa na imani, hata masomo kama ni magumu, wale ambao wanaona mambo ni magumu, ndoa ikiwa na changamoto, biashara ikiwa haiwezekani, madeni yakiwa hayawezekani, maisha yakiwa hayawezekani, ukiwa na imani, inaleta matokeo ya kile kisichowezekana. Sasa kinawezekana. Ikiwa kuna jambo ambalo haliwezekani maishani mwako, unahitaji imani. Wenye imani wanageuziwa yasiyowezekana yawezekane, yasiyowezekana yawezekane. Wengine wakishindwa, wenye imani wanaweza. Wengine wakikata tamaa, wenye imani wanapata matumaini. Yesu anasema, mkiwa na imani, yale ambayo yalionekana kama mlima ambao hausogei, ndoa imekuwa mlima, kuna dhambi imekuwa mlima, kuna kosa limekuwa mlima, kuna maisha yamekuwa mlima. Ukipata imani, utawambia mlima huo ng'oka, ukatupwe kule. Utawambia mlima huo ng'oka. Ninawaambukiza somo hili ya kwamba ili tuishi tunatakiwa kuwa na imani. Maana wenye imani wanahamisha milima, yasiyowezekanika yanawezekana kwao, wala sio kwa nguvu zao, kwa sababu ya wanayemwamini. Yesu akawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka. Walio na imani hawana mashaka. Hebu mwambie jirani yako, aliye na imani hana mashaka. Yani haleluya, yani haleluya. Hivi kama kuna watu wananifuatilia vizuri, si upunge mkono kwa furaha, maana sasa unahama kutoka kwenye kuwa hai, unataka kuishi. Unataka kuishi, maana ili uishi unataka imani. Unataka imani, na hiyo imani inatoka kwa Kristo. Imani ambayo tumesema sababu ya kwanza ama matokeo ya kwanza ya imani
ni kuwa na uhakika. Ukishakuwa na imani, unakuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa maishani mwako. Lakini tumeona sababu ya pili, ukiwa na imani, milima inaweza ikahama maishani mwako. Yaani majaribu yaliyokuwa kama mlima kwenye maisha yangu na maisha yako yanataka imani. Lakini sababu ya tatu ambayo maandiko yametuambia, imani inatupatia kuwa na uwezo wa kugeuza yasiyowezekana yawezekane, yasiyowezekana yawezekane. Ninakualika uwe na imani, ninakualika uwe na imani. Yaani Bwana asifiwe. Imani inafanya yasiyowezekana yawezekane. Imani inahamisha milima. Imani inatupatia uhakika wa mambo yasiyoonekana ila yanayotarajiwa katika maisha yetu. Hiyo ni imani. Mpendwa, naomba twende kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17. Romans 10:11-17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani, chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ngoja nikwambie, unajua nikisema imani, wengi wanashindwa kutofautisha dini, madhehebu na imani. Na hapa niko kukuambia habari ya imani. Imani sio madhehebu, imani sio dini. Imani chanzo chake ni kusikia, na kama umesikia, usikie kutoka katika neno la Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu rudia fungu hilo msomaji. Basi imani chanzo chake ni kusikia, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, huja kwa neno la Kristo. Biblia inasema imani ili iitwe imani, chanzo chake ni kusikia. Lazima usikie, lazima usikie. Na hausikii kutoka kwenye daily news, hausikii kutoka kwenye television, hausikii kutoka kwa babu wa ukoo, hausikii kutoka popote. Wenye imani ambayo naizungumzia hapa wanaipata kwa kusikia, na huko kusikia kunatoka kwa neno la Mungu. Mtoto wa Mungu wa Waithaka, kumbe basi ili nitoke kuishi, kuwa hai, sasa niishi, napaswa kuwa na imani. Lakini hiyo imani haitokani na chochote kile, lazima nisikie, na hicho ninachokisikia kinaitwa au kitokane na neno la Mungu. Kuna imani za babu zetu za waganga wa kienyeji, kuna imani za babu zetu za ukoo na makabila, kuna imani za kimatambiko, za kilugha, za kikabila, za kitaifa, kwamba kwetu tunaamini hivi. Kuna mzee ambaye akikutemea mate kwenye ukoo amekupa baraka. Hizo ni imani tu, ni mitazamo. Hiyo inaitwa mitazamo. Lakini Biblia inatuambia imani chanzo chake ni kusikia. Lazima usikie. Na unasikia wapi? Kutoka kwa neno la Mungu. Jamani, neno la Mungu. Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Na mimi nataka nikuulize,
Imani yako inatoka wapi? Imani yako inatoka wapi? Je, inatoka kwa baba yako? Je, inatoka kwa mama yako? Je, umerithi kwa babu? Je, umeipata mtaani? Je, umeipata wapi? Imani kamili na imani sahihi, Biblia inatuambia inatoka kwenye kusikia, na sio kusikia tu kila kitu, sio kusikia propaganda. Tunatakiwa kuamini, lakini tuamini tukishasikia, na tusikie kutoka kwenye neno la Mungu, na neno la Mungu peke yake. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa maneno mengine, kama tumesikia hilo jambo kutoka kwenye mafundisho ya Bible study, na hilo neno limetoka kwa Bwana, tunalisikia na tunaliamini. Kama tunasikia kutoka kwa mwalimu wa Family Life, na amesema sio tu kwa maneno yake, ila amesema kutoka kwenye Biblia, tunasikia na tunaamini. Kama tumesikia kutoka kwa mwalimu wa uwezekano wa kutoka kwenye maisha ya uraibu, na akatusisitiza kutoka kwenye neno la Mungu, kama imetoka kwenye Biblia, tutasikia na tutaamini. Na tukishaamini, tuamini tu, sio kwa sababu amesema, ila kwa sababu imetoka katika neno la Mungu. Shida ya dunia ya leo, watu wanaosema habari za Mungu ni wengi, na unashindwa umwamini nani, umwache nani. Nani ni sahihi ili niweze kuishi maisha ya imani? Nani napaswa kumsikiliza? Mtoto wa Mungu wa Waithaka, niko hapa kukuambia, hata mimi ambaye naongea hapa leo, usishawishike tu kunisikia kama nitasema yanayotoka kwangu, ila kama nitasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Liamini neno la Bwana, liamini neno la Bwana, ishi kwa neno la Bwana. Wametudanganya, inatosha. Wamekuja na ukora wa kidini, inatosha. Mikutano hii imeleta sio maneno yetu, inataka tusiamini maneno ya wanadamu, ila tuamini kilichoandikwa kwa neno la Bwana. Jamani, haleluya. Dadi, haleluya. Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Kama basi umenifuatilia, nimekuambia unaweza kuwa hai lakini usiishi. Kwa maana nyingine, unatembea, unapumua, lakini hujui ulikotoka, uliko na unakokwenda. Lakini tumejua kama tunataka kuishi, ni lazima tuwe na imani. Maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila amwendeaye Mungu ni lazima aamini kwamba yupo. Naomba nirudie, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila amwendeaye Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo. Jamani, haleluya. Kumbe maisha bila imani hayawezekani. Na ndio maana nikasema maisha ni imani, lakini imani ni maisha. Sasa nisikilize pia. Shetani alipojua kwamba mwanadamu hawezi kuishi bila imani, ameleta mambo mengi. Ameleta ukora kwenye dini, ameleta siasa kwenye dini, ameleta maneno yake kwenye imani. Anataka shetani atuvuruge, tusijue namna bora ya kumwamini Mungu. Lakini maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na tunatakiwa tusikie kutoka kwenye neno la Mungu. Kama unanielewa vizuri zaidi, ndio kupunga mkono namna hii. Haleluya, haleluya. Watavaa tai wengi,
watavaa makoti wengi, watakuwa na sauti nzuri wengi, watakuja na maneno mazuri wengi, lakini wengine wanapindisha neno, wanafundisha ya kwao, anasoma fuke, anasema maneno yake. Mtoto wa Bwana, ikiwa unataka kuishi maisha ya imani, hiyo imani lazima iwe imesikika kutoka kwenye neno la Mungu peke yake, na kama halijaandikwa, hilo hatutalisikia, hilo hatutaliamini. Ili tuamini, sharti itoke kwenye maandiko. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nampenda mwana matengenezo ambaye katika safari yake matengenezo, akiwa bado anatengeneza imani yake, anaitwa Martin Luther akasema, the Bible and the Bible alone, the Bible and the Bible alone. Martin Luther akasema, if it is written, I am there to follow and believe, and if it is not written, I will not follow, I will not consider, I will not believe. Na mimi nataka nikuambie, imani ya kweli inatakiwa ijengwe na kile kinachosikika kutoka kwenye neno kamili la Mungu kama lilivyo. Na kama haitoki kwenye Biblia, hiyo imani haitakupa maisha, ila itakupa mateso. Imani yenye raha inapatikana kwenye maandiko matakatifu. Jamani, si mngesema amina? Yani haleluya! Wangapi wanamwambia Bwana utujulishe imani hiyo ya maandiko matakatifu? Msomaji wa neno la Mungu, Mwinjilisti Mackenzie, natamani usome nasi wa Efeso 2 mstari wa 8 na mstari ule wa 9. Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Hicho ni kipawa cha Mungu, wala sio kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Ni kweli neema ipo, lakini hii neema tunaipokeaje? Inakujaje kwa mwanadamu? Yesu ameleta neema, lakini je, neema hiyo tunaipata wapi? Na ndio maana Biblia inasema imani ya kweli, amini, neema ya kweli iliyotolewa na Kristo inamfikia mwanadamu kwa njia ya imani. Na mimi nataka niwaambie, unaweza ukasema Yesu ameleta neema, Yesu ameleta neema. Ni kweli alikufa, ni kweli ameleta neema, lakini na mimi nataka nikwambie, hautaipata neema kiolela, hautaipata neema kwa kuitamka. Neema inakuja kwa mwanadamu kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. Hivyo kama unataka kupata neema, ni lazima uamini. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Neema haijileti, neema haimfikii kila mtu. Neema inakuja sawa. Yesu ametoa neema sawa, ila watakaopata neema ni wale tu ambao wanaipokea neema ya Kristo kwa njia ya imani. Hebu mwambie tena jirani yako, neema ya Kristo inatufikia kwa njia ya imani. Hebu mwambie tena, neema ya Kristo inatufikia kwa njia ya imani. Watu wa Waithaka, unaweza ukasema Yesu, naiomba neema yako. Unaweza ukadai neema ya Mungu ikufikie, iwafikie watoto wako, ifike kwenye biashara yako,
ifike kutoe kwenye dhambi, lakini tumejua sasa hatuwezi kupata neema kwa kuitamka. Neema inamfikia mwanadamu kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. Hebu kama kuna mtu ananielewa na anasema mimi nataka niamini ili nipokee neema, endelee kupunga mkono wake. Haleluya, haleluya. Tumedanganywa, wanasema neema neema, wanaimba neema katika mahubiri, ila waambii watu neema inapatikanaje. Neema inakuja, ni kweli Yesu ametoa neema bure, sawa, ila watakaopata neema ni wale tu wanaoipokea neema hiyo, ni wale tu wanaoamini. Uliyeko mtandaoni, uliyeko hapa Waithaka, neema ipo, Yesu ameitoa bure, ila kitufe cha kuipokea neema ni imani ya kweli, na hiyo imani inatoka katika kusikia, na tunasikia katika neno la Mungu. Kama unaenda nami, endelea kusema amina. Yani haleluya. Kwa maneno mengine ni haya, Mr. Mackenzie, ya kwamba ikiwa imani mtu alionayo haitokani na kweli ya neno la Mungu kama lilivyoandikwa, huyo mtu ataimba neema neema, ila asiipate neema ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Kwa maneno mengine ni haya, neema ya kweli ya Kristo inapatikana kutoka au kwa njia ya imani ya kweli, na imani ya kweli inapatikana kutoka kwenye neno la kweli kama lilivyo. Maana Yohana 17:17 anasema watakase kwa ile kweli, maana neno lako ndilo kweli. Ikiwa neno la kweli sio msingi wa imani yako, wewe ukasikia maneno ya watu na wala sio neno la Mungu, hujapata imani. Kwa hiyo hujaunganishwa na neema, kwa hiyo hujakutana na Kristo. Ili tukutane na Kristo lazima tuwe na imani, na hiyo imani sio neno la propaganda, ni neno takatifu la Mungu. Jamani, hivi kuna watu wananielewa? Wapendwa wa Bwana, popote mlipo, Roho atusaidie, Roho atuongoze. Maana ninajua hata baada ya mikutano hii wengine wataomba, watakuja kufundisha, watahubiri, watatumia Biblia hii, lakini wataibambanya, wataipeleka wanapotaka, watasema yao, hawatasema kama neno lisemavyo. Na mimi nimetumwa hapa kuambia, ukitaka imani isiyoyumbishwa, imani ya kweli ambayo imeunganishwa na neema ya Kristo ifanyayo kazi maishani mwetu, ni sharti basi hiyo imani itoke kwenye neno la kweli. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Yes, mafungu kadhaa tunapoendelea kwenda kwenye kilele cha somo hili. Msomaji, nenda pamoja nami kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 17. Biblia inasema, Biblia acha iseme, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Hebu endelea kurudia tena. Vivyo hivyo na imani. Hii Biblia nyingine sijajua ile toleo nilipio, bali nasema imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Ngoja niwaambie, wengi wanasema wana imani kwa Kristo, ila sio wote ambao wanatenda yale ambayo imani hiyo inawaongoza kutenda. Ngoja niwape mfano. Ibrahimu alimwamini Mungu na alihesabiwa kuwa na imani baada ya kutenda yale ambayo ameambiwa na Bwana. Ibrahimu akaambiwa atoke
Wakaldayo, aende mpaka kule Bwana anapotaka kumpeleka. Na mimi nataka nikwambie au nikuulize swali, je, Ibrahimu asingetii, asingetenda kama alivyosikia, je, angehesabiwa imani? Vivyo hivyo nataka nikujibu pia, hauwezi ukasema una imani kama hautendi sawasawa na neno lake. Ndio maana ukisha kuwa na nia ya kutenda sawasawa na neno lake, na umesikia na kulielewa, na kwamba baada ya kulisikia na kulielewa umeamini kwamba hili neno ni la kweli na la Bwana, tendo linalofuata ni kuitumia imani kuiaccess neema. Imani inakupa uwezo wa kupokea neema, maana sasa neema inatuinua, inatutoa kwenye makosa yetu, wala sio kwa kustahili, wala sio kwa ubora wetu, ila neema inachofanya inatuhesabia haki kwa njia ya imani tulionayo, kwa njia ya imani tulionayo. Ibrahimu akahesabiwa kuwa na imani, akahesabiwa kuwa na haki, maana alitenda sawasawa na alivyoambiwa na Bwana anayemwamini. Jamani, haleluya, haleluya! Kama unanielewa punga mkono pia namna hii. Point iliyoko hewani ni hii: kama tunaamini tutavutwa kutenda, na tukishindwa kutenda kwa sababu ya hiyo imani tutapokea neema. Neema haiko pale kufunika makosa, ila neema inamuinua mtu, inamstahilisha asiyestahili, yeye ambaye anakiri kwamba amekosa kutoka kwenye kile alichokiamini. Kesho tutaendelea kuangalia maneno hayo kwa njia ya neema, lakini leo niruhusu nisome mafungu machache pamoja nawe, niruhusu niende pamoja nawe, maana natamani usiteseke tena. Mtoto wa Bwana, dada yangu usiteseke tena, kaka yangu usiteseke tena, baba usiteseke tena, msikilizaji mtandaoni usiteseke tena, maana shetani amefunga tusione namna ya kumwamini Mungu, na kwa sababu hatuna imani tunateswa, maana hatuna tumaini la tulipotoka, la tulipo na tunapokwenda. Kumbe imani ni taa, ni mwangaza, inamulika safari ya mtu ambaye anamwendea Kristo. Jamani, haleluya! Wapendwa wa Bwana, haleluya! Jina la Bwana liendelee kusifiwa. Msomaji, kanyaga tena twende kitabu cha Yakobo. Kumradhi, turuke kidogo. Hebu nisome fungu la 9 la hiyo Yakobo 2:17. Amini, nisome fungu la 17 kwa kulirudia tena la Yakobo 2:17. Biblia inasema vivyo hivyo na imani, vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo, isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake, imekufa nafsini mwake. Naomba basi kwa neema ya Mungu, msomaji, unisome Marko 11:22 hadi 24. Hapa natamani tusome na tujue, maana Bwana anatupea chakula cha kweli kweli, na hiyo ndio imani kwa kila anayefuatilia mahubiri haya. Kwa sababu hiyo ninawaambia, yoyote muombayo mkisali, yoyote mnayoomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Lazima uamini kwamba unayapokea, nayo yatakuwa yenu, nayo ndipo yatakuwa ya kwako. Nanyi hebu tulia pale. Kwa nini wengi wanaomba, unakuta mchungaji amemwombea, kesho tena anaenda kwa mchungaji mwingine, kesho tena anaenda kwa mwingine? Ni kwa sababu anapokea maombi mengi, ila yeye mwenyewe haamini. Na kwa nini haamini? Haamini kwa sababu hajasikia, hajaelewa, hajajua neno la Mungu linasemaje. Huwezi ukaombewa ukapokea unachoombewa kama hujaamini, na huwezi kuamini kama hujasikia neno sahihi
la Biblia. Kwani mtu fulani hajanielewa? Usipokuwa na imani, tutakuombea, watakuja wengine watakuombea, utateseka na tatizo hilo hilo, kwa sababu wewe yani unakurupuka, unaendaga tu kwenye maombi. Umesikia Yesu, unasema naenda kwa Yesu. Je, wamjua Yesu? Je, wamwamini? Na uwezi ukasema tunamwamini kwa mdomo. Lazima umwamini kwa kusikia, na hicho unachokisikia lazima kitoke kama kilivyo kwenye maandiko matakatifu. Jamani, haleluya. Msomaji kanyaga twende. Yesu akajibu akamwambia. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Amini nawaambia. Yaani Yesu akajibu akasema, mwamini Mungu. Nami mtoto wa Waithaka nataka nikwambie, hata kama ni ngurume kwa sauti kama simba, hata kama niongee kwa uwezo mkubwa namna gani, hata kama jina langu lingejulikana dunia nzima, hata kama ningekuwa naitwa nabii na mtume, usiniamini mimi, usije ukaamini mtu, usimwamini mtu. Biblia inatuambia imani sahihi inatuwezesha sio kuamini aposto, sio kuamini mtenda miujiza. Imani inasema katika Marko hiyo tuliyosoma, yani ni kumwamini Mungu. Hebu rudia maneno hayo, muaminini nani? Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Mwaminini Mungu. Amini nawaambia. Hebu rudia maneno hayo, ndio nayataka. Yesu akajibu akamwambia. Yesu anajibu Waithaka, anawaambia mwaminini Mungu. Mwaminini Mungu, msiamini jambo jingine. Na Yesu Kristo ama Mwenyezi Mungu anadhihirika kwenye maandiko. Kwa hiyo tunachokiamini ni kile ambacho kimeandikwa, na kama hakijadhihirishwa kwa maandiko matakatifu, hatuna kingine cha kuamini. Mwaminini Mungu. Mwaminini Mungu. Wale ambao hata sasa hivi mmeshikilia chupa ya pombe, mwamini Mungu, wala sio mtumishi aliyesimama hapa. Mimi sina wokovu wala siwezi kukusaidia, ila ukimwamini Mungu, na wote waliomwamini Mungu aliwapa uweza wa kufanyika watoto wake. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Ikiwa unahitaji kuwa mtoto wa Mungu halisi, ikiwa unahitaji kuwa mtoto wa Bwana halisi, chagua kumwamini Mungu. Chagua kumwamini Mungu. Ninakusisitiza kwa upendo, jitoe leo hii umwamini Mungu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mwamini Mungu. Imetosha. Wanadamu wamekuja na swala na sera zao, maneno yao, wamekuja na mivuto yao. Mikutano ya pekee ya neno la Mungu hapa Waithaka inasema tumwamini Mungu. Jamani, tumwamini Mungu. Wapendwa, tumwamini Mungu, na tukimwamini huyo, yeye atatupa uweza wa kufanyika watoto wake. Msomaji wa neno la Mungu, maandiko yako mengi nisingeweza. Wagalatia 2:20, ninayo mafungu zaidi ya 70 hapa yanayozungumzia imani, na kumegea kidogo kidogo tu, kidogo kidogo. Biblia inasema Wagalatia 2:20, Wagalatia 2:20, nimesulubiwa pamoja na Kristo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena. Sawa. Bali Kristo yu hai ndani yangu. Bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Katika imani ya mwana wa Mungu. Ya mwana wa Mungu, sio imani ya mchungaji Libua, sio imani ya mwinjilisti Otieno, sio imani ya Pastorina, sio imani ya wachungaji, manabii na mitume. Imani tulio nayo sasa
haitoki kwa watu, maana tumejua Yesu alikufa. Imani ya kweli ni imani ya kumwamini Kristo aliye mwana wa Mungu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mwamini Mungu. Warumi 1:17. Natamani tunisome mafungu machache, sitaweza kufika mafungu yote 70. Yako yale ambayo Roho anaongoza yasemwe. Hebu soma pale msomaji. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Kwa sababu haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Warumi 1:17. Ndio, Warumi 1:17 ile inasema kwa maana haki ya Mungu, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hii ndio inaweka kiini na msumari katika somo hili, ya kwamba ni imani hata imani, imani hata imani. Tulipokuja siku ya kwanza, neno lilisomwa likatupatia kusikia. Hapo tuliposikia, kwa sababu ni neno la Bwana, tukaamini. Kwa hiyo tunaamini leo, kesho tena tunasikia, tunaamini. Imani hata imani, imani hata imani. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Hebu mwambie jirani yako, mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki hataishi kwa sima, hataishi kwa chinsaga, hataishi kwa chochote. Mwenye haki haishi kwa sababu ana kazi, haishi kwa sababu tu ameolewa, haishi tu kwa sababu ana watoto. Mwenye haki anaishi kwa imani. Hebu mwambie tena jirani yako, mwenye haki anaishi kwa imani. Hebu ina fungu lirudie, Mr. Mackenzie. Biblia inasema, ila fungu lina uzito wake. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Toka imani hata imani. Kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Maisha ni imani na imani ni maisha. Jamani, haleluya! Aya, kuna mtu kweli ananielewa hapa? Natamani unielewe, maana imani ni maisha. Mwenye haki ataishi kwa imani, ataishi kwa imani tu. Natamani basi unisomee Wakorintho wa 2:5-7. Maana Biblia ina mafungu mengi sana. Biblia inasemaje, mtumishi wa Bwana? Maana twaenenda kwa imani. Maana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona, wala sio kwa kuona. Wako wengine hapa wanataka waone viwete wakitembea, wanataka waone maji yakiwa divai, wanataka waone mazinga hombwe, na hapo ndio shetani amewatega wengi. Hebu soma fungu hilo kwa umakini. Biblia inasema maana twaenenda kwa imani. Sisi tunaenda kwa imani, si kwa kuona, wala sio tu kwa kuona. Sio kwa kuona, tunaenda kwa imani. La kwamba kwa neno mengine, tunaenda kwa kilichoandikwa. Tunaishi kwa neno la Mungu, tunaliendea neno la Mungu, na katika hilo neno tutaliamini. Katika hilo neno tutaliamini, na tukishaliamini hilo linatosha. Maana hiyo imani inatuambia kwamba sio lazima tupokee hilo jambo kubwa kwa kuona, ila tunabaki kutazamia, kwa sababu imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, mambo tusiyoyaona sasa, ila kwa sababu yameandikwa tunayatarajia.
tunayatarajia. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jina la Bwana liendelee kupewa sifa milele. Sahi inaomba usome Waebrania 11 mstari wa 6. Naomba usome Waebrania 11 fungu la 6. Lakini pasipo imani, haiwezekani kumpendeza Mungu. Haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu, mtu anayetaka kwenda kwa Mungu, lazima aamini kwamba yeye yupo. Aamini kwamba yeye yupo na kwamba anawapa thawabu wale wamtafuta, wale wote wanaomtafuta. Lakini watu wa Waithaka, pasipo kuwa na imani haitawezekana kumpendeza Mungu. Kwa kuwa, watu wote mnaonisikiliza, kwa kuwa pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yupo na kwamba anawapa thawabu wale wote wamtafutao, wale wote wamwaminio. Waithaka, ninatamani tuwe na imani, natamani tuwe na imani ili tumpendeze Mungu. Maana pasipo imani haitawezekana kumpendeza Mungu, haitawezekana kumpendeza Mungu. Maana kila amwendeaye Mungu ni lazima amwamini kwanza, ni lazima amwamini kwanza. Jioni ya leo wito wangu, na mafungu mengine tutaendelea nayo, wito wangu ni huu. Dada, kinachofanya maisha yako yanakuwa hivi alivyo, kinachofanya unateseka kwenye dhambi, ni kwa sababu haujachagua kumwamini Mungu. Ni kwa sababu bado hujasikia kutoka kwenye neno la Mungu. Ni katika neno la Mungu tunaamini Lazaro alikufa ila alifufuliwa. Ni kwa neno la Mungu tunaamini mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12, neno linatuambia na sisi tumelisikia, maana limeandikwa. Tunaamini mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12 alipogusa pindo la vazi, neno linatuambia alipona. Maana alimsikia Yesu, akamwamini Yesu, akaenda kwa kutenda, akagusa pindo lake. Imani ni kuwa na hakika, imani ni kusikia kutoka kwa kile Mungu anachosema. Tunapenda kuomba katika jioni ya leo, kwaya ikiwa inakuja hapa. Natamani niwaambie pia Waithaka, yule aliyeumwa kwa miaka 38 years, amepooza, amekaa akiwa amepooza, aliweza kutoka alipo, akapiga hatua ya maisha, akapona. Ile sabato moja alipona. Maandiko yanasema, maana aliamini alipoambiwa, jitwike godoro lako uende. Jitwike godoro lako uende. Ninachotaka niseme, ndugu zangu mnaonisikiliza hapa, wengine mkiwa kwenye matatu ni sawa, wengine mkiwa pale, rafiki zangu wapendwa ambao nanifuatilia vizuri kila siku, rafiki zangu wa bodaboda, wale ambao tuko kwenye maduka, wale ambao tumekaa pembezoni, wale ambao tuko hapa, waliosaidiwa katika Biblia ni wale ambao waliambiwa na Yesu mwenyewe, enenda zako kwa sababu imani yako
imekuponya. Imani yako imekuponya. Popote Yesu alipotenda muujiza, alitenda sawa sawa na imani ya aliyekuja kuuliza, kuomba, kuita msaada wake. Tunataka nguvu ya Mungu ishuke Waithaka, lakini ili ishuke lazima Waithaka tuchague leo kuamini. Na tunaamini nini? Sio ninachosema, ila tuamini kilichoandikwa. Kilichoandikwa. Maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia hakuji tu ovyo ovyo, hakuji tu kiolela. Kusikia kunatoka katika neno la Mungu. Ni nani leo jioni leo ambaye anasema katika hilo neno ninalolisikia, mafungu yaliyosomwa, ninaamini sasa, ninaamini sasa, ninaamini sasa, sasa ninaamini, sasa ninaamini, sasa hivi naamini Yesu alikufa, kwa damu yake aliimwaga ili mimi niokolewe. Sasa hivi naamini. Ikiwa kuna mtu anasema pamoja nami kwaya itakapoimba, nitawaalika tutoke popote tulipo, tuje tuombe, maana sasa tunaamini. Na tunaamini nini? Kile ambacho neno la Bwana linasema. Neno la Bwana ambalo mtumishi wake na watumishi wake tumetumwa limesema kwetu. Hilo tutaliishi, hilo tutatembea kwalo, hilo litatupatia neema, hilo litaleta wokovu. Amini uokolewe, amini uokolewe. Mtoto wa Mungu wa Waithaka, amini uokolewe. Yesu aliwaambia imani zao zimewaponya. Karibuni kwaya, karibuni kwaya, karibuni kwaya. Mtandaoni pale ulipoendelea kuamini, endelea kuamini. Wewe ambaye unasikiliza mahali popote, usiteseke basi kwa sababu ya kutokuamini, kwa sababu ya kutokuamini. Ndiposa kwaya inapoimba, nitawapea testimony moja ambayo duniani mwana wa Mungu, kuwapa uzima tele wasiona matumaini, kuwaponya wahitaji na kuwalisha wenye njaa, na kwenye uvumi wa bahari akatuliza. Yes. Alitembea duniani mwana wa Mungu. Endelea kubarikiwa na wimbo huo. Kwaya inapoimba Heavenly Tageters, kuwaponya wahitaji na kuwalisha wenye njaa, na kwenye tusimame sasa na tusogee hapa. Tusimame wapendwa, kiwa tunaamini kwamba tukikutana na Yesu atatubadilisha. Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha. Tuendelee kusimama mahali tulipo. Mlangoni tusogee basi, kwa neema ya Bwana na wasii tusogee. Hata kama uko mbali, lakini unasema nataka niishi, nimechoka tu kuwa hai, nataka sasa niishi. Tusogee pande hii, tusogee pande hii, Joni pande hii. Mungu awabariki sana rafiki zangu, Mungu awabariki sana rafiki zangu. Pastor, unapokuja na hao watu wote walioko nyuma yako, Pastor Upani, wako wengi uliowaacha nyuma yako, njoo nao tu, maana Yesu ametupatia neno lake. Wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Natamani wa Isaka tufanyike watoto wake. Ungejali wokovu mkuu namna hii. Yesu anageuza maisha kwa imani. Asante sana.
shuhuda zimesikika. Oh yes, Jesus. Mwa wengi. Praise God. Hakuna gumu la kumshinda Mwokozi. Hakuna gumu. Yeye huguswa na machozi ya wanao. Anaguswa na machozi. Na kuwatendea makubwa ya kushangaza. Amen. Shuhuda zimesikika vinywani mwa wengi. Shuhuda zimesikika. Mwamini Yesu leo. Mpe Yesu maisha yako leo. Matumbo yanafunguliwa. Waliofungwa wanafunguliwa kwa kuliamini neno la Bwana. Yes. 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 Wakiamini wanashibishwa. What a beautiful song. Mapepo yanawekwa huru. Yes, choir. Oh yes, Jesus. Yesu, tunataka tukuamini. Tunataka tukuamini Yesu. Tunaamini Yesu. Tunaamini kwako. We believe in you, Jesus. We trust in you, Jesus. Oh yes. Praise God. Praise God. Praise God. Waliokuwa wanajaa wanashibishwa. Waliofungwa na mapepo wanawekwa huru. Sitachoka kutangaza uzuri wa Yesu. Wimbo nimeupenda. Wimbo nimeupenda. Waimbe waliokombolewa na Yesu. Waliopondeka moyo wapate faraja. Listen the song careful. Yes. Walio maskini wanashibishwa. Watawewa huru. Sitachoka. Amen. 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 Sikia nikwambie hili. Ngoja niwaambie hili watu wa Waithaka. We never came to ask money from you. Atujaja kwa biashara. Tumeacha ofisi zetu. Tumeacha kazi zetu. Lakini kilichotuvuta kuacha yote hayo ni baada ya kuonja utamu wa maisha unaotoka kwa Yesu. Yesu aliyeokoa maisha yetu ndiye Yesu tunayemleta, maana tunajua kila mwana wa Waithaka atakaye amini atafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Hilo ndilo ombi letu kwenu. Hiyo ndio kilio chetu kwenu. Gharama zote za mkutano huu hakuna atakayeuliza kwamba zilipwe, maana hivi vyote vilivyotolewa hapa ni Kristo aliyetoa. Na yeye anasema mmepewa bure, toeni bure. Yeye mwenyewe hatujalipia damu yake. Yeye mwenyewe hatutalipa aliyotenda. Na sisi tunasema ni kwa kupigwa kwake sisi sote tunapona. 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 He has paid my debt. He has taken my sins away. He will take yours away. Just believe. Just believe. Amini tu. Amini tu. Uokolewe. Uokolewe. Uokolewe.
Wachungaji wengine wakija wanataka sadaka yako, wanataka maisha yako, lakini sisi tunachohitaji moyo wako tu uwe sadaka na dhabihu iliyo hai mbele za Bwana. Just believe. Just believe. And not according to what I speak. Sio kwa kile nisemacho, ila amini kinachotoka kwenye neno la Bwana. Naomba niwaambie hili, tunapoenda kwenye maombi mazito. Tunapoenda kwenye maombi haya mazito siku ya leo. Mwaka 2004. Mwaka 2004. Pastor Upani, mama niliwasimulia juzi, nikagusia tu, alifukuzwa. Amini, aliachwa, nitumie lugha hii nzuri. Baba akaondoka. Na kitendo cha kuondoka kwake kilikuwa hivi, kwa dakika moja tu. Anachukua redio, anasema naipeleka kwa fundi. Lakini kumbe akiichukua anaipeleka kwa mpango wa kando. Anachukua television anapeleka kwa mpango wa kando. Anasema ya mabati tuliyonunua nataka niaweke mahali pazuri, maana tulikuwa kwa nyumba ya kurent. Anachukua mabati anapeleka kwa mpango wa kando. Alipochukua vyote vilivyokuwa vya thamani, siku ya mwisho akafunga mlango akaondoka. Mimi nikaamka naenda kwa shule kindergarten. Nikaanza kupiga yowe. Nilikuwa naenda darasa la pili in fact. Nikawa napiga yowe. Tayari baba alishasaliti mama tangu niko kindergarten. Lakini saa hii amekuja amefunga nyumba. Nikapiga yowe. What and why? Nataka kwenda shule na mtu amefunga mlango. Ngoja nikwambie, siku ile nilienda shule, nikirudi mama vitu vyake au vyetu vyote vimetolewa. Viko nje saa 7 mchana. Saa 7 mchana. Na godoro iliyokuwepo pale ni godoro ya cotton. Haieleweki. Imechoka. Watu wote wanatucheka. But I want to tell you, tuliacha vile vitu pale. Kule kwetu kuna milima. Mama akasema twendeni mlimani. Twende kwa 2 hours. Tukaombe na ndipo turudi. Hatujui tutalala wapi. Hatujui tunaenda wapi. The story is too long, but I want to tell you shortly. Machozi tuliolia mlimani kwa imani. Leo ninaposimama mbele zenu baada ya miaka kwenda, leo na sisi tuko na nyumba za kurenti. Ndio maana nawaambia habari hizi. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yasiyoonekana, mambo tusiyoyaona, lakini Mungu anataka tuamini na tujue kwake yeye yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Hali ulionayo sasa ni ya muda tu. Hali hii ya sasa itapita tu. Acha wakucheke leo, acha wakudharau leo. Hali ulionayo ni ya kitambo tu, ni ya muda tu. Hii hali itapita. Ndio maana nataka nikwambie, ili ipite lazima uwe na imani. Wako wengi tuliokuwa nao katika maisha ya kawaida walibaki kuwa na hai tu, ila hawajaishi, maana hawajapokea imani. Ni wangapi basi wanasema pamoja nami kwa umoja wetu, mimi nikiwa wa kwanza: Yesu Mwokozi wetu, niwezeshe kukuamini wewe maishani mwangu. Amen. Sasa hivi naamini Yesu alikufa
alimwaga damu yake niitoke dhambini. Ni furaha ndani kwangu kukuona uso, niijue sauti yako, nipate neema. Sasa hivi na amini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Shusha mkono wako nione wale ambao wanasema, Pastor, sio tu kuamini hivi, ila tunataka tufanye maamuzi thabiti, maamuzi ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kwa njia ya pekee ya ubatizo. Ngoja niwaambie muujiza ambao ninauona Waithaka. Wale ambao wameamua kuelewa, kutulia na kuamini, walioamua kutulia na kuamini, tangu mikutano ilipokuja hata sura zao zimebadilika. Jamani, zimebadilika. Jamani, zimebadilika. Yani kuna nuru katika kuliamini hilo jina. Kia kuna mmoja ambaye anasema, Pastor, I wish like to be baptized. Natamani na mimi nimpokee Yesu hata nibatizwe. Nyosha mkono wako. Ujaandikwa jina lako kwa wale watakaobatizwa siku ya Sabato. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Ikiwa kuna wale ambao tayari walishajitoa na walishaandika majina yao na wako hapa, nao pia wanyooshe mikono yao. Wanyooshe mikono yao. If your name is written and you are ready for baptism. Mungu abariki sana kwa mikono hiyo. Mungu abariki sana kwa mikono hiyo. Hebu nyie msogee hapa ili niwaombee pia. Na yule ambaye anafanya maamuzi hayo pia leo, naye asogee kwa haraka tu. I have like 2 minutes to pray for you. May God bless you. May God bless you, my friends. May God bless you. May God keep you upright. Bali kusogea hapa. Yule ambaye aliandikwa jina kwa njia ya ubatizo, anatamani Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ikiwa leo umekuja, njoo hapa. Ikiwa leo umekuja pia, njoo hapa. If you want your name to be in the names and the list of those who are going to be baptized, wale wote watakaobatizwa, don't fear people. Don't be ashamed. You just come in front and be here with us. And be here with us. Wale wote ambao waliandika majina na wanatamani hata leo wampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa njia ya ubatizo, tembea uje. Tembea rafiki yangu uje. Najua wako wengi sana. Najua ni wengi sana. Ikiwa hata sasa unataka uandikwe jina lako, utabatizwa kama Yesu alivyobatizwa. Utabatizwa kama Yesu alivyobatizwa. We are about to pray. If there is any other person, if there is any other person, yuko hapa jirani na angetamani na yeye abatizwe. Mwingine anasema niko na pombe, nitapokelewa. Utapokelewa. Yesu atakupa uwezo baada ya hapa. Njoo hivyo ulivyo. Come the way you are. Yesu anaweza. Yesu anaweza. If there is any other person who is not ready, what shall you say then? Utasema nini basi? Kama kuna mwingine, sogea hapa. I'm calling upon those who are ready even to be baptized and to be renewed in their life basics. Unatamani maisha yako yabadilishwe na Yesu tunayesema tumwamini. Na tumwamini. Oh, Anita, Mungu akubariki sana. Smart and fresh the way you are. I was looking upon you. Mungu endelee kukubariki. Je, kuna mwingine ambaye naye anakuja kwa Yesu kama alivyo? Ni wito wa kipekee jioni ya leo. Ninakaribia kuhitimisha wito huu. Wimbo unapoisha na mimi nahitimisha wito huu.
kama kuna mwingine ambaye anatamani. Pastor, Anita is safe. Usimpe kitu, hiyo ni ishara ya kusema bado anaumwa. Amepona. Weka tu kitu pembeni. Alishapona. Asante Pastor kuungana pamoja nami. Je, kuna mwingine? Kama yuko mwingine ambaye anasema hata mimi leo I wish, natamani nipokee Yesu, na sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake. Kama upo, sogea hapa. Dada ni wewe, kaka ni wewe. Kesho tena tuko na wito huu. Ikiwa kuna mwingine ambaye ataamini katika walioandikwa na ambao hawajaandikwa, tutaendelea kuja. Basi tuhitimishe hapo. Mungu awabariki. May God bless you. Please my friends, thank you the pianist, thank you. May God bless you all. Jamani, wito unaitwa wa kumwamini Yesu. Jamani, ni wito wa kumwamini Yesu. Haleluya. Wangapi wanaiombea Waithaka yote iokolewe? Itamanio langu, ni ombi langu, maana najua shetani alitufunga tusiamini, ila sasa tunaamini. Ila sasa tunaamini. Kama unaamini si useme amen. Ila sasa tunaamini. Jamani, ila sasa tunaamini. Ndio maana mkutano unafanyika hapa kwa imani. Kwa imani. Wengine wakiona eneo hili wanalidharau, wanalikataa, wanalikwepa, ila sisi tunaamini. Katika wote wanaotusikiliza, wote wamelengwa kuokolewa. Jamani, wote wamelengwa kuokolewa. Hata wewe baba, wewe mama, endelea kutafakari before Saturday, ili ufanye maamuzi magumu. Uache maisha ya mazoea ya zamani, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. I'll share with you many stories, but I know one thing: kumwamini Kristo ni yote. Pastor Robinson Mwinjilisti, karibu. Leo atatuombea kipekee, na leo ataomba yeye. Mimi langu ni hili: mpokee Yesu. Jamani, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kesho tutaendelea na somo nalosema imani katikati ya changamoto. Imani katikati ya nini? Amnozo kasita dhoruba, katikati ya shida. Hapo napo tutaiona sura nyingine ya imani. Kwa nini shetani anatumia shida zetu kutupoteza? Na kwa nini Kristo anataka kupitia hizo shida tumwamini yeye? Utaelewa hayo leo. Bwana akubariki. Basi tunaenda kuomba sasa, na nikwambie ya kwamba Mungu amekupatia nafasi hii ya kipekee ili kwamba usipotee katika dhambi. Anakupenda na anakutafuta, na ukihisi kwamba unavutwa na upendo huo wa Yesu Kristo, hata wakati tumefumba macho na tunaomba, uko na uhuru wa kutembea na kuja. Uko na uhuru wa kutembea na kuja, manake unakuja chini ya ulinzi wa maombi. Tunaomba. Litukuzwe na lihimidiwe jina lako lililokuu. Tunakushukuru kwa sababu tumehisi uwepo wako katika viwanja hivi jioni hii kwa namna ya kipekee sana. Neno lako ambao umelituma kupitia mtumishi wako mchungaji Fadhili limeigusa mioyo yetu. Tumeiona namna ambavyo imani ni kiungo muhimu sana katika maisha yetu, na tumeona namna ambavyo kupitia hiyo tunaweza kuishi tena Yesu Kristo. Hivyo tunatamani ya kwamba jioni hii sote ambao tumelisikia hili neno, o Yesu, tunapenda kuamini, tusaidie kutoamini kwetu. Ukatuwezeshe kwa neema yako iliyokuu na ajabu, ili kwamba sote ambao tumesikia ujumbe huu Yesu Kristo, tusipotee tukiwa na tamaa ya kuwa wa Kristo. Tufikie hatamu ya kukimbilia ukombozi wetu. Tufikirie hatamu ya kukutafuta wewe, ili kwamba hatimaye kwa kuamini kwetu Yesu Kristo tufanyike kuwa watoto wako. Katika kongamano hili Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya hawa ambao wamedhihirisha imani yao kwako.
wameipiga hatua yao kwa imani na kuja katika kiti chako cha enzi. Yesu Kristo, ahadi yako ni kwamba yeye kwako ajaye hautamtupa kamwe. Basi hawa waliokuja Yesu Kristo, jioni hii ukawapokee, wafanyike watoto wako jinsi ahadi yako ilivyo, kwamba wote waliokupokea unawapatia uwezo wa kufanyika watoto wako, nao pia wafanyike watoto wako. Wapatie nguvu ya kushinda dhambi, kama walikuwa wanapigana uraibu wowote, kwa sababu wamekuamini. Jioni hii ya kipekee iwe shuhuda ya kwamba hatua walioipiga hapa imewapatia nguvu dhidi ya chochote ambacho walikuwa wanapigana nacho. Umeondoa tamaa yoyote ambayo ilikuwa inawasumbua. Umeondoa uraibu wote ambao ulikuwa umewafunga, kifungo chochote ambacho shetani alikuwa ameweka, kwa sababu ya kupiga hatua jioni hii ya kipekee na kukisogelea kiti chako cha enzi. Yesu Kristo, wawekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Lakini pale nyuma Yesu Kristo, kuna wale ambao wamebaki katika bonde la kukata shauri, wanafikiria waje ama wasije. Muda huu wakati kila mmoja amefunga macho yake, muda huu wakati kila mmoja anawaombea Yesu Kristo, wapatie nguvu katika miguu yao. Shetani aachie miguu yao sasa. Yesu Kristo, uoga na wasiwasi ulio ndani yao kaondoke. Yesu Kristo, wapatie nguvu ya kutembea sasa, wapatie nguvu ya kupiga hatua sasa, wapatie nguvu ya kuamini neno lako Yesu Kristo, ili kwamba nao wasipotee. Hivyo kama unatamani kupiga hatua, wakati kila mmoja amefunga macho yake na kila mmoja na kuombea, tunatamani sasa uipige hatua ya imani. Tunatamani sasa uipige hatua ya imani tunapokamilisha hili ombi, ili kwamba Yesu aweze kupatia farijiko, Yesu aweze kupatia nguvu ya kipekee, ili kwamba usife ukitamani ya kuwa Mkristo. Lakini jioni hii ya kipekee Yesu Kristo, wanapozidi kuja, kuna wengi wamenyosha mikono yao kwa kuwa wamekuamini, na kwa sababu wamenyosha mkono kwamba wamekuamini, shughulikia matatizo yaliyo katika maisha yao. Yule mama ambaye alikuja hapa na amekuwa na tamaa ya kupata mtoto, kwa sababu anakuamini, awe na shuhuda kwa sababu ya mkutano huu wa Injili. Yule mama ambaye amekuja hapa na magonjwa yamekuwa yakimsumbua, Yesu Kristo ametembea hospitali moja hadi nyingine. Wewe ambao uliponya watu baada ya miaka 12, naye ukamponye katika jina la Yesu Kristo. Yule kijana ambaye amekuja hapa amekuwa na tamaa ya kuiacha pombe, amesikia neno hili kipindi hichi chote, amekuwa na shauku moyoni mwake, ataanzaje kuiacha? Yesu Kristo, ondoa tamaa ya pombe kwake katika jina la Yesu Kristo. Ondoa tamaa ya bangi kwake katika jina la Yesu Kristo. Afanyike kuwa mtoto wako, awe huru katika jina la Yesu Kristo. Haukututuma hapa bure Yesu Kristo. Watoto wako wanaumia katika dhambi, watoto wako wanahangaishwa na shetani, lakini kwa sababu neno lako limetajwa hapa, na kwa imani sasa tunaishi Yesu Kristo, wawekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Waithaka ikombolewe katika jina la Yesu Kristo. Sura ya Waithaka ibadilike sasa katika jina la Yesu Kristo. Kama pajulikana kuwa mahali pa walevi, kutoka sasa pajulikane kuwa mahali pa wahubiri. Kama palijulikana kuwa mahali pa watu ambao hawana mbele wala nyuma, kutoka sasa pajulikane kuwa mahali pa watu wenye tumaini maishani. Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa hakuna lile ambalo liwezekani kwako. Tunakushukuru kwa kuwa umetusikiliza. Tunakushukuru kwa kuwa umetenda. Mtumishi wako Fadhili, mjaze tena neno lako, mpatie nafasi nyingine tena ya kusimama, na asimamapo anapokuinua Yesu, utuvute kwako. Ndilo ombi letu kwa imani kwa Yesu, kwa jina lisiloshindwa, kwa jina lilo juu ya majina yote, na wote wenye imani waseme amina. Wote wa imani wasangilie amina. Mungu awabariki na watunze. Wakati kila mmoja amempokea Yesu kwa njia ya imani moyoni mwake, ikiwa utatamani kwamba jina lako liandikwe kwa njia ya ubatizo, hawa unawaona wakizunguka hapa, Elder Richard punga mkono, Elder Richard punga mkono mahali popote, Pastor Upani mchungaji wetu kiongozi punga mkono, asante. Asante sana Pastor Abina punga mkono, asante sana. Au wote pamoja na anaenda kwenye kipindi kinachoenda kuanza sasa, mimi mwenyewe Evangelistic Robinson, wanakwaya wa Heaven Tageters. Ikiwa utatamani kubatizwa ili uandaliwe, ili uwekwe sawa kwa ajili ya kumpokea Kristo, andika jina lako
utabatizwa. Andika jina lako, utabatizwa. Mungu abariki. Tukae, maana vipindi vingine bado vinaendelea. Ikiwa bado hamna viti, wale ambao wanagawa viti waviweke pembezoni tu wakati wengine wanafuatilia, na waliokuwa mtandaoni kupitia Get the Point. Mungu aendelee kuwa nasi, neno lake lifanyike kwa imara. Waliojitoa kubatizwa ni wengi sana, na tunaendelea kusisitiza. Tunajua kesho tutakutana na watu rafiki zetu tukiwaombea na kuwatia moyo wa bodaboda, na siku nyingine zote tutakuwa na mpangilio wa kukutana na watu. Bwana awabariki. Imani ni kuwa na uhakika huo ufanyike moyoni mwako kwamba you are no longer the same again. Wewe umebadilishwa. Asante sana brother Lamek. Karibu unapomkaribisha rafiki yetu, mtu wa Baba. Jina la Bwana litukuzwe sana. Alkola. Sasa basi nikipenda kumruhusu kwamba aweze kusimama jukwani, lakini nikukumbushe tu, ukiingia katika YouTube una subscribe katika YouTube channel yake Benjamin Rundu, na hata Get the Point una subscribe pale chini na kutuma ujumbe wako ili kwamba tuweze kujua unatazama kutoka wapi. Usisahau pia katika Satellite New Life ambapo tunaendelea kurusha matangazo haya pamoja na vipindi vyetu mubashara, ili kwamba uweze kusubscribe na ujumbe wako utakuwa ni muhimu sana katika kuboresha mawasiliano kati yetu pamoja nawe. Usisahau pia unaweza uliza swali pale na baadaye tutaweza kujibu. Hiyo kesho saa 4 asubuhi tutakuwa na wahudumu wa bodaboda wa Waithaka. Watakwenda uwanja huu kwa dakika 30 na watapata kuzungumziwa na mtumishi wa Mungu ili kwamba waweze kutiwa nguvu na ujasiri shambani mwa Bwana, wanapopia pata mibaraka ya kipekee. Niruhusu sasa niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu Benjamin Rundu kwa maombi. Asante mfalme na Mungu, asante kwa maana mtumishi wako anasimama kutoa hotuba yake kwa watu wako. Sasa Bwana, na uweze kuzungumza nasi kwa njia kipekee, mtumie kama chombo. Wengi wa Waithaka ambao wamezunguka na uraibu waweze kubadilika kabisa. Asante Bwana kwa sababu utatenda. Tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wapenzi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi wa Bwana, jioni hii nina furaha kwa sababu tuko hapa Waithaka na tumeona uwepo wa Yesu Kristo na Mungu zikishuka hapa. Wapendwa, ningetamani sana kabla sijaanza, nataka nimwalike dada yangu mmoja. Nikampa nafasi hata kama ni dakika moja ili akaweze kushuhudia uzuri wa Yesu Kristo ndani ya maisha yake. Alika dada Sara na kuomba tafadhali njoo. Imani Sara, yeye anasema
lakini wakati hii kama roho za watu aishuhudii, mimi wangu nashuhudia, sababu nimemuona Mungu, nimemuona akinitendea. Kutoka daktari jana akaongea habari ya miangarati, ndiko mmoja. Sasa hata ukiniuliza habari yake naweza kuambia niliwacha miaka iliyopita, sababu najisikia niko uhuru. Kuna kitu nataka kusema, kuna watu hawakuelewa. Unaamka unapumua lakini upumui. Kuna mama ameniuliza pale Mkikuyu, wacha nimjibu tu na Mkikuyu. Mnasikianga lakini kuongea. Kuna wengi wanasikia. Wewe ukagira ni urahihia no durahihia no ni uraria no kanywa no gakoma no meaning yaku ni aterere doe gai dohoyaga ogogiokira othie na niere niko lakini sipo, nimesimama lakini sijasimama, roho imekufa. Lakini kwa roho zetu ninaomba Mungu aliye uhai, wakati wenu utafika wa kubomoa hama zenu, hata mimi nibomoke na nyinyi. Mungu awabariki. Wacha tuombe pamoja wapenzi. Mungu Baba mtakatifu ushie mahali juu mbinguni, jioni hii ya leo Baba, tunalihimidi jina lako na kulisifu jina lako. Asante kwa mtoto wako Sara Baba, ona analitukuza jina lako katika maisha yake sasa. Baba, umemtendea Mungu wangu Baba, hakuna lile ambazo tunaweza kuleta mbele yako ila tu kusema ni asante. Baba, zidi kumfuta machozi Baba, zidi kumfikia mahitaji yake, zidi kumtendea Mungu wangu. Zaidi ya yote Baba, ninaombea wale wote ambao wanakata tamaa, wale ambao wangetamani kuwa kama Sara, pia hao wakaweza kushuhudia Mungu. Baba, tenda miujiza katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Waithaka, Waithaka, nikitumia mihadarati na madawa ya kulevya, vile nilivyotembea katika mwendo ule. Kwa hiyo leo nimekuja tu nikaweza kupatia kipande kidogo, na tunapoenda katika hiyo historia yangu, wapendwa, nataka tu nikukumbushe kwamba kuna wengi sana, hata wewe ambaye ushaamini, wewe ambaye umeokoka, kuna maswali fulani unajiuliza ama umeshawahi ulizwa, lakini pengine hujapata jibu. Na swali moja, umesikia watu wengi wakisema kwamba pastor, unasema kunywa pombe ni mbaya au pombe ni kitu kibaya. Kwani Yesu si alikunywa pombe? Kwani Yesu si alitengeneza pombe ama divai? Kwani Paulo alimwambia Timotheo kwamba a little wine is good for your stomach? Nimekuja kuambia mpendwa kwamba hiyo Biblia inasema ya kwamba hiyo pombe ilimfanya mtu anaitwa Noa akakunywa pombe mpaka akakuwa uchi. Hiyo Biblia moja unayosoma.
Nimekuja kueleza kwamba kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Lutu. Lutu alipewa pombe na watoto wake wa kisichana, mabinti zake wawili. Nao nia yao ni kwamba baba yao akaweze kuwa mlevi ili wakaweze kulala naye, na kweli kitendo kile kilifanyika na watoto wakapatikana katika hali ile. Mabinti za Lutu walala na Lutu. Baada ya kumpatia baba yao mzazi pombe, akalewa. Kwa hivyo hii inaashiria nini? Ya kwamba ile pombe au ile divai unaposoma katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Genesis au Mwanzo, ile divai unayoona katika Genesis au kitabu cha Mwanzo, katika hadithi ya Lutu na hadithi ya Noa, ni tofauti na ile divai unayosoma katika First Timotheo wa kwanza, wakati Paulo anamwambia Timotheo, a little wine is good for your stomach. Kesho nitazungumzia kuhusu hilo jambo. Nataka tu nijenge msingi kuhusu hilo jambo saizi, ya kwamba mpendwa, usiwahi danganywa na mtu yoyote. Usiwahi danganywa na mtu yoyote ya kwamba kwa sababu Yesu alitengeneza maji, alitengeneza divai kutoka kwa maji, kwa hivyo pombe au wine ni kitu kizuri kwa maisha yako. La hasha. Ile divai katika Biblia haijaandikwa ni divai gani. Imeandikwa divai. Zote zimeandikwa ni divai. Kesho nitaenda zaidi na zaidi hapo, utasoma mafungu kesho ili tukaweze kusemezana, tukaweze kufundishana. Maana Biblia tu ndio standard yetu. Sisi hatutumii mafunzo mengine ila tu Biblia takatifu. Tutapata mafunzo hayo yote kesho. Wapendwa, njoo na kitabu na kalamu ili ukaweze kunakili yale mafungu. Unapokutana na mpendo mwingine kule barabarani au kule unapofanya kazi, utaweza kumfungulia Biblia, ukaweza kumweleza na kwamba ile divai imetumika pale kama general term, ila kuna utofauti ya what we call the alcoholic wine na ile divai nyingine ambayo ni sawa. Otherwise, nataka niwaeleze story kidogo. Mpendwa, kama nilivyoanza jana hadithi yangu, nataka niwaeleze hivi ya kwamba mambo yalizidi kuwa mabaya zaidi na zaidi. Niliposumbua wazazi sana, nikakuwa mimi ninawapatia stress, wakawa wanasumbuka kiakili kwa ajili yangu. Baba mzazi akaanza kugonjeka, shida za stress na hypertension zikaingia. Baba akagonjeka, shida ya diabetics ikaingia. Baba alizidi kugonjeka na mama huko anagonjeka na hypertension. Mpendwa, nataka nikwambia kwamba wewe ambaye unayekunywa pombe au unayebugia pombe au unayetumia madawa ya kulevya yote ile, pengine wewe hayakudhuru ndio, lakini wale unaoishi karibu nao wanateseka, wanagonjeka kwa sababu yako. Mzazi wako amelia miaka mingi ili ukaweze kuacha pombe, amekunenea akakuzungumzia. Si mzazi peke yake, ndugu na dada wamekunenea wakakwambia wacha pombe. Na kadri unavyozidi kutumia, wanateseka maishani mwao, wanaumia sana, mpaka wengine wanaanza kupata magonjwa kwa sababu yako. Mpendwa, nataka nikueleza kwamba mzazi, baba wangu wa kiume kagonjeka. Ilifika mahali akaanza kunitajia laana baada ya laana juu yangu. Baba akanilaani zaidi ya mara 3. Lakini mimi sikutaka kujua. I was in that mood of I don't care. I had an attitude of I don't care. I didn't care so much what it is he was telling me. Then for me, it was all about alcohol and other drugs. Yani mimi yale niliyojali sana maishani mwangu ni pombe yangu na madawa ya kulevya mengine. Sikutaka kujali yale ambayo mzazi wangu alikuwa anapitia, kwa maana akili zangu zimefungamana. Umetusumbua sisi kama wazazi wako. Lakini leo nataka nikueleze hivi ya kwamba wewe unavyofikiria unatusumbua hivi ni sawa. Ipo siku
mmoja wetu kati yangu na wewe ataenda mbele ya mwenzake. Kwa ufupi, ipo siku mmoja ataaga dunia. Huenda ikawa ni mimi mzazi wako, nitaaga dunia na wewe utaomboleza majuma 2 matatu, utanisahau, maisha yataendelea. Lakini wewe pia ukiaga mbele yangu, kijana wangu, haya ni maneno baba yangu mzazi ananiambia. Katika chumba chake tuko watu wawili, ananiambia, wewe bahati mbaya ukiaga mbele yangu, mimi pia nitaomboleza kwa majuma kadhaa tu, nitakusahau. Kwa hivyo ufupi ujue kwamba tulipatana hapa duniani. Baba yangu mzazi ananiambia maneno ambayo ni magumu sana kuelewa. Ananiambia, umenisumbua, nimeteseka sana juu yako. Nimeteseka sana juu yako. Magonjwa yamenipata kwa sababu yako. Lakini nataka nikueleze mtoto wangu, mama yako ni mgonjwa, yuko hospitali saa hizi, amelazwa kwa sababu yako. Lakini nataka ujue kwamba tulipatana hapa duniani, na tulivyopatana ndivyo tutakavyoachana hapa duniani. Mpendo, ikifikia kiwango kile mzazi akwambia mambo kama yale, hebu tafsiri, jiulize maswali. Mimi sikujiuliza maswali, nikapuuza hayo, nikapuulizia hayo, nikajali ile pombe na madawa ya kulevya. Na kwa kweli mpendwa, baba alinilaani mara nyingi sana. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba katika hali hizi zote Yesu alinirehemu. Mwenyezi Mungu alinirehemu, akazidi kunipa nguvu ya kutembea na kuishi. Mtumishi amesema hapa kuna wale wanaoishi. Sijui kama tulisikia mafunzo yale. Mimi nikawa tunaishi tu. Mpendwa, kuna mambo mengi tu yalitendeka, yalifanyika katika maisha yangu katika hali ile. Unapotumia madawa ya kulevya au pombe, inadhuru ubongo wako. Wanasayansi na hata WHO, World Health Organization, pamoja na nakada yetu hapa Kenya inasema kwamba ule ni ugonjwa wa ubongo. Unapoona mtu anatumia madawa ya kulevya, ujue yule mtu ameathirika ubongoni, ana ugonjwa wa ubongo. Kwa hivyo anapokuwa na ugonjwa wa ubongo, kuna mambo fulani hazingatii katika maisha yake, maana tayari yeye ni mgonjwa. Ni mgonjwa wa kiakili. Unapata mtu anafanya maamuzi fulani ambayo si maamuzi ya kawaida. Wakati anapokuwa soba haizi fanya mambo kama yale, lakini anapotumia tu akiwa under the influence, yule mtu anafanya mambo fulani mpaka unaweza kumshangaa. Kwa mfano, mtu tu wa kawaida hivi haizi tu kuenda tu mitaroni akaanza kulala mitaroni, akaanza kukojoa mitaroni kando ya barabara. Lakini punde anapotumia madawa au pombe, unapata yule mtu sasa hali yake ya kimaisha inarudi chini. Anadunika sana mpaka anakaa tu mtu ambaye ni kama tu mnyama. Yale mambo ambayo anayafanya yeye si mambo ya kufurahia. Ni mtu ambaye ana watoto wakubwa wa kuheshimika, lakini pombe, shetani mwovu mzushi amemtweka, akamweka minyororo, akamfunga minyororo. Jioni hii ya leo wapendwa, nataka niwaeleze Yesu Kristo anaweza. Haleluya! Yesu Kristo anaweza, kwa sababu aliniweza katika maisha yangu, akanitoa kule. Huyu Yesu Kristo tunayemtangaza mahali hapa mpendwa, mimi najivunia Yesu Kristo. Nikiangalia maisha yangu kule nilikotoka mpendwa, je, sijakueleza kwamba katika ile hali ya kujidunga sindano ya heroin katika mishipa, tulitumia sindano moja baina ya watu zaidi ya 10. Nataka nikueleze hivi mpendwa, ya kwamba tunapotumia ile sindano, ile dawa ya kulevya, sindano ni moja. Wale marafiki zangu wote
kando na ulevi na uraibu ule, wengi kama si wote walipata ule ugonjwa. Wewe unaofahamu ule ugonjwa, sitautaja kwa jina, lakini wewe unaofahamu ule ugonjwa, mpendwa, nataka nikueleze, nilitumia sindano hiyo moja, lakini leo hii leta mashini hapo unipime, tuone kama ule ugonjwa huko. Huyo si Yesu jamani. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari nipime hapa publicly, uone results zangu. That is why I will live to praise my Jesus. I will live to glorify my Jesus, because he has done great and mighty things. I'm here to speak about Jesus and not to glorify drugs. I'm here to lift the name of Jesus high, friends. This Jesus is so awesome. Jesus is awesome and amazing. Mpendwa, nimekuja tu nikueleze habari njema za huyu Yesu Kristo. Yesu anaokoa, na mimi nimeona wokovu first hand. Nimeona wokovu first hand. Nilifanya mambo tu maajabu katika maisha yangu. Nilileta aibu katika familia yangu. Sijakueleza mpendwa, ya kwamba katika ile hali ya kuchanganyikiwa na madawa ya kulevya, nilifanya uamuzi kadha wa kadha ambao ni maamuzi ambayo hayakuwa mazuri. Uamuzi mmoja niliofanya, mengine nitaeleza kesho. Nilifanya uamuzi ambao wengi wenu watastaajabu wakisikia. Nilifanya uamuzi wa kuoa mama mzee rika ya mama yangu. Mama rika ya mama yangu. Si aibu hiyo wapendwa? Si aibu hiyo wapendwa? Je, Mungu anafurahia ndoa kama ile? Mimi ninayezungumza nawe nilifanya uamuzi ule. Sikufanya uamuzi peke yake, lakini nikaenda katika ndoa na mwanamke ambaye ni rika ya mama yangu. Nataka uangalie picha ya mama yangu mzazi. Ile aibu niliyomletea yeye. Nikachukua yule mama nikaenda naye mpaka nyumbani. Nienda nikafanya introduction. Wapendwa, najua wewe ambaye si mama huwezi kuelewa mambo haya. Lakini wamama ambao wamekaa hapa mahali hapa, ambao wana vijana walioko na umri wa kuoa, watakwambia ni aibu kubwa sana. Mama yangu alipata aibu kwa sababu yangu. Mama yangu mzazi alichekelewa na mama wengine. Mama yangu akawa ndio topic of discussion in the church and in the community. People would talk about my mother, ya kwamba yule mama hakulea mtoto wake vizuri. Angalia mtoto wake ameoa mama mzee rika yake. Upendwa, hii yote inatokana na madawa ya kulevya. Kunao mambo mengi tu tunafanya ni aibu. Lakini leo hii, jioni ya leo mpendwa, nimekuja kueleza kwamba hata Yesu alipoona ndoa ile, Yesu hakufurahishwa na siku ya leo tuliachana yule mama, na Mungu asifiwe wapendwa. Mungu asifiwe. Akaniwezesha nikaacha ndoa, nikatoka katika ile ndoa. Na karibuni nitawaalika katika harusi yangu. Haleluya! Karibuni nitawaalika katika harusi yangu. Haleluya! Maana Mungu amenibariki na msichana mdogo mpenzi wangu. Nataka nikueleze, anatoka Nyamira. Anatoka wapi Nyamira? I'm here to testify of the goodness of the Lord. That which you think is impossible, God makes it possible. Wale waliomchekelea mama yangu mzazi, leo wakiniona na yule mpenzi wangu nikipeleka nyumbani, wanaaibika. Manake Yesu amempa mama yangu smile. Mama anafurahi siku zote. Mama anafurahi sana.
Anafurahi akiona kijana wake ameacha madawa ya kulevya, lakini zaidi ya yote kijana wake anamhubiri Yesu Kristo. Haleluya! Yule mama ambaye sikumjali, leo hii tunajaliana na yeye sana. Tumekuwa marafiki wa dhati, hatuachani. Ni hii shughuli ndio imenifanya nikaachana na mama yangu mzazi. Nampenda sana, maana huyo mama aliniombea miaka 17. Kila usiku na kila asubuhi anapiga magoti anapoombea watoto wake wengine wote wa 7. Alafu anachukua muda anaombea kijana wake Benjamin. Anachukua muda anamlilia Mungu kwa niaba yangu. Miaka 17 asubuhi na jioni akimlilia Mungu, na Mungu akafuta machozi ya mama yangu. Ya kwamba mpendwa, huyu Mungu tunayemwabudu, yeye hujibu maombi. Anajibu maombi wapendwa. Basi tunapomalizia wapendwa, nataka nikueleze hivi. Huyu Yesu baada ya kunitoa katika kifungo kile cha madawa ya kulevya na mihadarati, huyu Yesu akanitendea mema zaidi. Akanifanya nikaweze kusoma, niende kafanye course hii ya addiction counseling, ili kusudi kule alikonitoa ananiita nirudi huko niende nikaokoe wenzangu, niende nikaokoe dada na ndugu zangu waliobaki mahali huko. Ndio maana jioni ya leo nilipopata habari njema niweze kuja mahali hapa nikaweza kumhubiri Yesu Kristo, sikukataa, kwa sababu niliambiwa kule kuna watu kama wewe. Na leo jioni ya leo pendwa, nimefurahi moyoni mwangu nikiona watu kama kina Sara wanaamua kuacha pombe na kumshuhudia Yesu Kristo. Nimefurahi sana. Nazidi kulisifu jina la Yesu Kristo, nazidi kulihimidi jina lake, kwa sababu yeye anaweza kumtoa yule mtu ambaye alikuwa mchafu, akamsafisha, akambadilisha, akamfanya kuwa mtumishi wake. Mpendwa, mimi nilidharauliwa, sitakudanganya. Katika vikao vya familia mimi nilikuwa sihusishwi, kwa sababu mimi ni mlevi, yule ni mlevi, yule ni mjinga, yule ni mlevi. Hataweza kutoa ama kuchangia jambo lolote la maana katika kikao hiki chetu. Basi wakifanya mikutano yao, mimi napata habari tu baadaye tu ya kwamba mkutano ulifanywa hivi na hivi, wakapitisha hivi kama familia. Wapendwa, jioni hii leo nataka nikueleza kwamba huyu Yesu anaweza kutoa mahali pale ulipodharauliwa, akakuweka mahali pa heshima. Yesu anaweza. Hakuna kikao kinachofanyika nyumbani kwetu bila mimi kuhusishwa na bila mimi kufanywa mwenyekiti wa kikao kile. Haleluya! Nafurahi sana. Zaidi ya yote wajua mimi huambia watu hili jambo, lakini watu hucheka sana. Mimi katika WhatsApp group ya familia, mimi ndio administrator peke yangu. Naweza nikakutoa nikiona huna heshima, naweza nikakurudisha. Haleluya wapendwa! Hiyo si heshima wapendwa. Kunao ndugu walionitangulia, mimi ni wanne pengine ukumbuka. Kunao ndugu na dada wako juu yangu na wale wako chini yangu, lakini wote walikubaliana wakasema, Ben, wewe ndiye utakuwa chairman wa familia. Wewe ndiye utakuwa administrator ya WhatsApp group ya familia. Si heshima hiyo? Wale wanaokudharau kwa sababu wewe unakunywa pombe, nataka nikukumbushe ndugu yangu, wanakuona wewe umepotea, wamekuacha kando, wakakutenga. Yesu bado anakupenda. Yesu hajakutenga. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Yesu jioni ya leo anasema, mtoto wangu, mimi bado nakupenda. Bado siwezi kukuacha, kwa sababu damu yangu
ilimwagika msalabani kwa sababu yako. Nilichapwa mijeledi kwa sababu yako. Huyu Yesu, wapendwa, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Jioni ya leo mpendwa, nataka nikupatie matumaini tu ya kwamba Yesu bado anakupenda. Katika hali yako ile, katika hali yako ya ulevi ule, katika ile hali yako ya umalaya, Yesu anakupenda. Wewe hata kama ni mkorofi kiasi gani, nimekuja kukumbusha kwamba huyu Yesu anakupenda. Huyu Yesu bado anakujali. Huyu Yesu ndiye aliyekufia msalabani. Na ninaamini jioni ya leo kwamba habari hizi njema zilipofika mahali hapa kwa majuma mawili, mpendwa, utakutana na Yesu, naye atakubadilisha kama alivyombadilisha Benjamin. Leo na miaka 11, miaka 11 tangu niachane na madawa ya kulevya na mihadarati, Yesu alitenda katika maisha yangu. Siwezi kudanganya kwamba ilikuwa rahisi mpendwa, la. Haikuwa rahisi. Ilinichukua miaka 2 kutembea nikianguka, natembea naanguka. Lugha nyingine wanasema kurelapse. Unaacha miezi kadhaa, 2 3, unaanguka. Unavutiwa, unaanguka. Unaacha, unaanguka. Lakini mwaka wa 2012 mwezi wa 5 nilipoamua kuacha, nikaacha wapendwa, sikurudi tena. Haleluya. Sikurudi tena. Mwezi wa 8 mwaka huo, miezi 3 baadaye, nikamkubali Yesu Kristo, nami nikabatizwa. Nikaingia kanisani. Sikujua kuhubiri, lakini nilianza tu kutoa ushuhuda kama dada yangu Sara. Nilikuwa naogopa kuzungumza mbele ya watu, lakini huyu Yesu leo amefanya nazungumza na umati wa watu. Yesu ananitoa aibu. Alinitoa aibu kwa sababu Yesu yeye anapokutengeneza, Yesu anapokutengeneza anakuumba upya, unakuwa kiumbe kipya. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Asante sana Yesu Kristo. Asante Roho, kwani unanena mahali hapa. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. Jamani, tuamke tunapoimba chorus hii. Tuamkeni tafadhali. Chorus tanisaidie kuimba wimbo huu. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord come down. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. Jamani, nataka nitoe wito. Tunaposimama hivyo, nataka tu nitoe wito mpendwa. Wewe ambaye umenisikia, yale yote Yesu Kristo ametenda katika maisha yangu, na jioni ya leo ungetamani sana na ungependa sana wewe pia maisha yako yakaweza kubadilika. Sijui yale unayoyapitia wewe,
hata katika ulevi wako, sijui yale unayoyapitia, sijui changamoto zile unazozipitia wewe, lakini mpendwa, leo hii nataka nikaweza kueleza kwamba Yesu anajua, yeye anajali mahitaji yako. Iko siku moja Petero na Yohana walipoingia hekaluni, katika kitabu cha Matendo ya Mitume aya ni ya 3, sura ya 3, walipoingia wakakutana na kilema mmoja aliyekuwa analetwa pale hekaluni ili akaweze kuombaomba. Walimwambia, alipoomba pesa kutoka kwa Yohana na Petero, Petero akamwambia, hebu tuangalie, dhahabu na fedha sisi hatuna, kile wewe unachotaka sisi hatuna, lakini tunajua kile unachohitaji. Kwa jina la Yesu Kristo tembea. Yule kilema alitembea, mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, mimi sijui kile unachotaka wewe, lakini ninachojua kile wewe unahitaji katika maisha yako. Unamhitaji Yesu Kristo. Unapokuwa na Yesu Kristo, mambo yote yanakuwa sawa. Yesu anabadilisha, mpendwa, Yesu anabadilisha. Jioni ya leo nataka nikuite mahali hapa, kama unaamini mambo haya, njoo songea karibu tukaweze kuomba pamoja nawe. Njoo tu mpendwa, wewe ambaye unayetamani kuacha maisha yako ya kitambo, maisha ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, na unatamani kuweza kubadilika, Yesu anaweza. Njoo mpendwa, hatutaimba wimbo wote, njoo tu mahali hapa, hatuna muda mpendwa. Wewe yote yule, hata wale ambao wameamini, wamebatizwa kwa kanisani tayari, lakini kuna tabia fulani, tabia ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu, mpendwa, wakati ni huu, njoo tukaweze kuomba pamoja. Yote yule, wewe unayetumia mihadarati, unayetumia pombe na madawa ya kulevya, ungetamani sana Yesu Kristo akaweza kufungua minyororo ile, mpendwa, njoo na kualika mahali hapa. Ukisikia sauti hii mpendwa, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Je, kunaye kama yule? Kunaye kama yule mpendwa? Je, yupo mtu kama yule? Na kualika mahali hapa. Njoo tuombe pamoja. Karibu sana. Kunaye mtu kama yule? Kabla tufunge, kama hakuna mtu kama yule, tufunge macho tuombe. Asante Mungu mpendwa, Mungu Baba mtakatifu uliishie juu mbinguni, jioni hii ya leo nalihimidi jina lako tena Mungu wangu, nalitukuza jina lako, kwani Baba wewe ni mtakatifu na wewe ni mwaminifu. Hakuna mwingine anayestahili ila wewe tu Mungu, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Baba, nazidi tu kukushukuru kwa yale uliyotenda katika maisha yangu. Mungu wangu, ipo dada, ipo ndugu ambaye anafanya maamuzi katika moyo wake. Angetamani sana Baba ukaweze kumbadilisha. Angetamani sana maisha yake yakaweze kuwa sawa jinsi wewe unavyotamani. Baba, ameshindwa. Amejaribu, ameshindwa. Ni mtu kama yule naye muombea jioni ya leo. Baba, mtembelee mtu kama yule Baba. Mtembelee Mungu wetu. Baba, mtembelee jioni hii ya leo Mungu wangu. Mtu kama yule mtembelee Mungu wangu. Baba mrehemu. Baba mrehemu Baba. Baba tunakulilia, ninakulilia Mungu wangu. Mrehemu mtu kama yule. Tusamehe dhambi na makosa yetu kwa yale yote ambayo tumetenda kinyume cha mapenzi yako katika maisha yetu ya kale. Baba, na utukubali tena mara nyingine kama watoto wako. Kwani nimeomba haya machache kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, aliyeamini aseme amen.
Kwaya wasimame hapa mbele, tumishi anapoendelea kujiandaa. Kwaya tusimame hapa mbele, tumishi anapoendelea kujiandaa. Mfalme Belshaza aliwafanyia wakuu wake karamu kubwa, na alipokuwa akionja divai, akaamuru wavilete vyombo vya hekalu, wakaisifu miungu yao. Mfalme Belshaza aliwafanyia wakuu wake karamu kubwa, na alipokuwa akionja divai, akaamuru wavilete vyombo vya hekalu, wakaisifu miungu yao. Kwa kuonja wakaisifu miungu waloichonga, chanzo kionjo karamuni, wakamdharau Mungu wa mbinguni, wakaleta ghadhabu ya Mungu kwa ibada ya miungu yao. Na waambieni Mungu hadhihakiwi. Wakuonja wakaisifu miungu waloichonga, chanzo kionjo karamuni, wakamdharau Mungu wa mbinguni, wakaleta ghadhabu ya Mungu kwa ibada ya miungu yao. Na waambieni Mungu
hadhihakiwi. Kwa jina ulionja maisha ndani ya Yesu, uoni kitanga ukutani mpaka lini uchafue chombo cha hekalu mwili wako? Ukionja huku kule utafikiaje toba unayoihubiri? Ole wako chombo cha kuwatia wenzako majaribuni. Mkristo, kwa jina ulionja maisha ndani ya Yesu, uoni kitanga ukutani mpaka lini uchafue chombo cha hekalu mwili wako? Ukionja huku kule utafikiaje toba unayoihubiri? Wale wako chombo cha kuwatia wenzako majaribuni. Ulionja ya dunia, tamaa ya mwili, macho, kiburi cha uzima visivyotoka kwake Mungu. Dunia tamaa zake zapita, utukeni ufanye mapenzi yake Mungu. Udumu hata milele. Ulionja ya dunia, tamaa ya mwili, macho, kiburi cha uzima visivyotoka kwake Mungu. Dunia tamaa zake zapita, utukeni ufanye mapenzi yake Mungu. Udumu hata milele. Njoo leo, sizame dhambini, acheni tapishi la dhambi, onjeni uone Bwana yu mwema. Njoo leo, sizame dhambini, acheni tapishi la dhambi, onjeni uone Bwana yu mwema. Ulionja ya dunia, tamaa ya mwili, macho, kiburi cha uzima visivyotoka kwake Mungu. Dunia tamaa zake zapita, kutukeni ufanye mapenzi yake Mungu. Udumu hata milele. Ulionja ya dunia, tamaa ya mwili, macho, kiburi cha uzima visivyotoka kwake Mungu. Dunia tamaa zake zapita, kutukeni ufanye mapenzi yake Mungu. Udumu hata milele. Ulionja ya dunia, tamaa ya mwili, macho, kiburi cha uzima visivyotoka kwake Mungu. Dunia tamaa zake zapita, kutukeni ufanye mapenzi yake Mungu. Udumu hata milele. Asante, karibuni sana. Leo somo letu linahusiana na
hukumu. Kwa hivyo naweza kuwakaribisha sana, na leo siko peke yangu, niko na ndugu yangu hapa mbele. Ni kwa ajili kuna rafiki alijiunga nasi ambaye lazima utumie ishara ndio tuweze kuelewana na yeye. Kwa hivyo mkimwona hapa mbele leo ni kwa ajili ya wenzetu pia wanataka kufuatilia. Mungu awabariki sana. Asante. Nawakaribisha, wacha niweke fundisho lenyewe niombe ili tuanze, kwa sababu wakati ndio uko mfupi. Asante na Mungu awabariki. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu mkuu, jioni tena tuko miguuni pako kwa sababu ya rehema na fadhili zako umetuneemesha. Asante kwa kuongoza watumishi wako mchana kutwa. Nyimbo zimetolewa za kutukuza. Kipindi tumekuwa nacho familia, tumebarikiwa na uchambuzi wa Biblia. Mbona Yesu jaja, tumeelewa na tumepata pia ujumbe injili kuhusu imani ni maisha, na tuwapashwa tuishi sio tu kuwa na uhai. Tunaingia kipindi cha mwisho baada ya mibaraka ya nyimbo na ndugu yetu kutoa ushuhuda. Wewe ulivyo mkuu, unavyokomboa watoto wako kutoka utumwa wa dhambi na utumwa wa uraibu mbalimbali. Tunapoingia kipindi cha mwisho, unabii wa Biblia kwa njia ya sinema. Takasa midomo yangu na ndugu yangu anayetumia ishara pia muongoze. Watoto wako wote wanaosikiliza, vijana, wasichana, wazee, kwa kina mama na kila mmoja, nena naye, fungua fahamu zetu. Mapenzi yako yatendeka kwetu, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Asante. Nilikuwa nimeandaa wimbo lakini naona masaa haitaniruhusu. Wimbo wenyewe unatuhimiza kwamba kumtegemea Mwokozi kwangu ni tamu kabisa. Kukubali jina lake, neno lake inakupa raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake ni kweli. Kumtegemea Mwokozi, ndugu zangu, kwangu ni tamu kabisa. Kuamini damu yake, nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake ni kweli. Masomo haya bado unaweza yafuatilia kwenye YouTube. Utafute jina Donald Orina, utayapata mengine pia kwenda nyuma na mengine atakayofuata kwa ajili ya kuendelea kujifundisha zaidi. Unaingia YouTube Donald Orina, subscribe huko, like, share, na maswali unaweza uliza, utapata mwelekeo zaidi kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nawakaribisha jioni ya leo. Somo letu linasema unabii mrefu zaidi wa ajabu katika Biblia. Mwaka 2008 kulikuwa na machafuko katika nchi yetu ya Kenya. Ni baada ya uchaguzi mkuu. Watu waliuawa, watu waliuana, nyumba zikachomwa, magari kachomwa, na baada ya hapo uchunguzi ukaanza. Uchunguzi ulipoanza, magazeti katika dunia yote ikaandika vile Kenya inachomeka. Wengine wakasema kuna radi na kusanyika, wengine wakasema ni saa ya giza, wengine wakasema vita na amani, wengine wakaandika watu waliosaulika, wengine wakasema asubuhi ya utata, wengine wakasema radi zinakusanyika katika mawingu, wengine wakasema uovu na adabu. Na watu walipochunguzwa, wengine wakachukuliwa jela, wengine wakachukuliwa kesi kuu katika koti kubwa duniani inaitwa ICC. Lakini hiyo ni ya dunia. Lakini je, inawezekana nawe hujawahi chukuliwa kotini? Inawezekana kuna makosa umetenda, pengine mtu hajayafahamu. Kuna mambo umefanya na umejificha,
naomba nikukumbushe kila mmoja wetu, haijalishi wewe ni rais, wewe ni mtu wa kawaida, wewe ni maskini, ni tajiri, lakini kila mmoja wetu ana hukumu inayomungoja. Wakorintho wa pili 5:10 inasema hivi, imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Ndugu yangu, kila mmoja wetu, awe rais au anayeongozwa, hata yule jaji mwenyewe anayekata kesi, kila mmoja wetu kuna hukumu inatungoja, na sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Mwalimu wangu natarajia ako tayari, atanisaidia. Kumbuka kila mmoja ana hukumu inamungoja. Kila mmoja, usisahau, uko na kesi inayokungoja mbele ya Yesu Kristo. Tena Warumi natuambia 14:12 kwamba katika hiyo kesi kila mtu wetu, kila mmoja miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Wakati huu hakuna mtu anaenda kuwakilisha. Hiyo siku maisha yako yote ulivyoishi, utasimama wewe mwenyewe mbele ya Kristo na kutoa habari zako wewe mwenyewe mbele za Mungu. Tena naomba nikukumbusha, katika kesi hii inaanzia wale ambao wamemkiri Kristo kwanza. Petro wa kwanza 4:17 inasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioamini injili ya Mungu utakuwaje? Ni swali. Kama hukumu itaanza na nyumba ya Mungu, itaanza na wale ambao wamemkiri Kristo, je, wale huku nje wamekataa injili, hawajaamini, itakuwaje kwao? Kwa hivyo wapendwa, hukumu iko kwa kila mmoja wetu, na kila mmoja atatoa habari zake mwenyewe, na tena inaanza katika nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu ambayo ni kanisa. Katika hukumu hiyo, kumbuka utasimama wewe mwenyewe. Na hii kesi itakapokatwa, hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata rufaa. Sio kama ile utaenda mahali Nyeri unaambiwa haijakatwa vizuri, naenda high court Nairobi. Ukisema haijakuwa vizuri unaenda court of appeal. Ukisema haijakuwa vizuri unaenda Supreme Court. Katika hii kesi ikikatwa, hapo ndio mwisho. Hakuna nyuma, hakuna mbele, kwa maana ni kesi inakata kwa haki na kila mtu atakubali. Na itakapokatwa mahali huko, maisha yako jinsi yalivyo itabaki hapo. Kama ulikuwa umeshamkubali Kristo, wewe utabaki mwaminifu na Mkristo. Kama bado uko umemkubali Kristo, utabaki ndani ya dhambi na utabadilika tena. Ufunuo 22:11 nasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki azidi kutenda haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Wapendwa, hiyo siku ikifika, na utajua kama itakuwa leo, siku yako itakuwa leo, hakikisha umepatikana upande unaofaa. Ni kesi ya kipekee na ni siku ya kutisha sana. Je, uamuzi wako kila siku unapopokea habari ya Yesu, Yesu anapokuita, je, unasikia sauti yake? Ama moyo wako unazidi kuwa mgumu? Ikikatwa, mwenye dhambi atazidi. Na ikiisha, ni nini itafuata? Yesu mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Ufunuo 22:12 nasema, tazama naja upesi, na ujira wangu mkononi, nami kumulipa kila mtu kulingana na kazi yake ilivyo. Naomba niwakumbushe ndugu yangu, katika uchambuzi wa Biblia jana na leo aligusia hayo mambo. Yesu akikuja sio wakati hukumu inaanza, imeisha. Yesu akikuja analeta ujira, kulipa kila moja kulingana vile kazi yake ilivyokuwa. Kwa hivyo kesi inaendelea, na tutaona kwamba inaendelea.
Yesu akikuja mara ya pili sio wakati wa hukumu, imeisha. Yeye ni kuleta ujira, thawabu, kumlipa kila moja kulingana na kazi yake ilivyo. Ndugu yangu, na atampa ijara kila moja, sio watu speciali peke yao, ni watu wote, kila mmoja, kila mmoja. Lakini kwa sababu Mungu ni upendo, na kwa sababu hataki yeyote akuje kukosa uzima, ili kutuandaa, ametuma ujumbe, ametuma habari iende ulimwenguni kwa kila kabila, lugha, jamaa, kutumia ujumbe wa malaika watatu. Ufunuo 14 mstari wa 6 na 7 inasemaje? Kabla Yesu aje kumlipa kila mmoja kulingana na kazi yake ilivyokuwa, ametuma ujumbe kuandaa kila mmoja kwa ajili ya hukumu. Ufunuo 14 mstari wa 6 na 7 inasemaje? Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele wahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Haleluya. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Haleluya. Anasemaje? Mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imefanya nini? Imekuja. Imekuja inamaanisha iko tayari sasa. Si kwamba ilikuja, si kwamba itakuja wakati ujao, iko sasa hivi. Imekuja. Kiingereza tunaita present tense. Mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imekuja. Na pia natuita tumusujudie, tumwabudu aliyezifanya mbingu, nchi, bahari na chemichemi zote za maji. Swali ni hili sasa, hukumu hii ilianza lini na tena inatendeka wapi? Hayo ndio maswali tutakayoenda kujibu kupitia kwa unabii wa Biblia na kupitia kwa hesabu iliyomo katika somo hili. Ili tuweze kuelewa hukumu hii ilianza lini, tutaingia kitabu cha Danieli. Tunaingia kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 9 na 10. Je, maandiko inasemaje? Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku amefanya nini? Ameketi. Vazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Alafu mto kama wa moto ukatoka mbele zake, maelfu wakamtumikia, mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Asante. Danieli anaonyeshwa hukumu mbinguni. Anaona mzee wa siku ambaye ni Mungu Baba. Anaona malaika 10,000 mara 10,000 wakisimama mbele yake, 1000 mara 1000 wakimtumikia. Hiyo idadi haiwezi kuhesabika. Malaika wengi wako mbele za Mungu. Na amesema hukumu inapowekwa, akaona vitabu vikifanya nini? Vikufunuliwa. Kuna aina ya 3 ya vitabu. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha rekodi ya maovu yote ambayo tunatenda. Kitabu cha pili ni kitabu cha kumbukumbu, maneno yote mazuri na kazi nzuri umefanya kwa ajili ya Yesu. Kitabu cha 3 ni kitabu cha uzima, kwa wale wote waliomkiri Yesu na kuingia katika shamba la Mungu kupitia kwa ubatizo. Vitabu hiyo vitatu, je, we jina lako litakuwa wapi? Ama je, jina lako unataka likae wapi? Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Ndivyo maandiko imesema, Danieli 7 mstari wa 10. Na katika hii hukumu, kipimo cha hukumu ni amri 10 za Mungu. Kitabu ni Mhubiri 12 mstari wa 14. Inasema hivi, kwa maana Mungu ataleta hukumuni
kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Sahi wapendwa, kuna mambo mengi tumeficha. Mama ameficha mzee wake, mzee ameficha mkewe, kumbe ameoa huko tena. Watoto wameficha wazazi na wanatumia madawa ya kulevya, wanakula karo, wanadanganya imeibwa. Yaani watu wameficha vitu vingi. Tuko kanisani lakini tumejificha, tuko ndani ya uganga, tuko ndani tunafanya uzinifu, tunafanya mambo mengine maovu, tumejificha. Lakini ukweli ni kwamba hiyo siku ikifika, habari zako zikisomwa, kila tendo litawekwa wazi. Maandiko yamesema liwe jema au liwe baya, litawekwa wazi hukumuni. Video itakayowekwa, sinema itakayowekwa, kila mtu ataitazama kila jambo. Je, yale unayotenda, je, yale unayotenda, je, nitataka yawekwe wazi mbele za watu? Je, ya kuwekwa wazi kila mtu atazame, nitaweza kuvumilia? Je, nitasimama kwa ujasiri ama ni aibu tupu? Alipomwona Mungu Baba, akaona malaika, ni nani tena aliona huko? Aliona mwingine huko. Kitabu ni mstari wa 13, mwalimu soma. Danieli 7:13. Aliona nani tena katika hukumu? Nasoma. Nikaona katika njozi za usiku, natazama mmoja aliye mfano mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu. Akamkaribia huyo mzee wa siku. Akamleta karibu naye. Haleluya. Ameona nani? Mwana wa Adamu. Ni nani anaitwa mwana wa Adamu katika maandiko? Ni nani? Yesu Kristo. Ameona Yesu Kristo katika hukumu ile. Swali ni je, Yesu Kristo anafanya nini katika hukumu? Kazi yake ni gani katika hukumu? Je, anafanya nini huko? Ndio swali. Number 1, Yesu ako katika hukumu kama mtetezi. Haleluya. Yesu ako hukumuni kama mtetezi. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 inasemaje? Yesu ako hukumuni kama mtetezi ama advocate. Huko hapo. Soma. Watoto wangu wadogo na waandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Haleluya. Yesu ako hukumuni kama nani? Mtetezi. Lakini mtetezi wa nani? Yule ambaye amekiri makosa na dhambi zake na kuzitubia. Amina. Sio yule anakaa ndani ya dhambi na kuikumbatia na kukataa kukiri. Hata loya hawezi kukubali kuwa loya wako kama umwambie makosa yako. Mwambie niliiba, nikaua, nikafanya hivi, ndiye atakutetea. Lakini uwezi mwambie unajua mimi sikufanya kitu, ende tu nitetee, sikufanya kitu, hawezi. Unamwambia kila kitu ulivyofanya ndiye akutetee. Yesu pia hawezi kuwa mtetezi wako ikiwa unakumbatia dhambi, ikiwa unafurahia dhambi, ikiwa unakaa ndani ya dhambi, hausikii sauti yake na hutaki kuziungama na kuzitupia. Yesu ako huko tena kama nini? Yesu ako huko kama hakimu. Yaani Kiswahili inaitwa hakimu mwandamizi, the acting judge. Mungu Baba ako huko kama the presiding judge, na Yesu ako huko kama hakimu mwandamizi, acting judge. Wacha tuangalie, je, mambo kama iko hivyo. Yohana Injili 5 mstari wa 22 na 27. Soma. Yohana Injili inasemaje? Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. 27. Baba amempa Yesu hukumu, amri ya kufanya hukumu, kwa maana yeye ni nani? Mwana wa Adamu. Haleluya. Wangapi wameelewa kufikia hapo? Wangapi wanafuatilia? Wangapi wanaelewa jamani?
nisije nikajifundisha mwenyewe. Wangapi wanaelewa kufikia hapo? Yesu ako huko kama nani? Kwanza mtetezi. Ako huko tena kama nani? Hakimu. Tena Yesu ako huko kama nani? Yesu ako huko kama rafiki. Wimbo hapa ndugu yangu aliimba pia, nilikuwa nimeufikiria kwa wazo langu. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa aja pia, tukiomba kwa babaye maombi asikia. Amen. Yesu kwetu ni rafiki. Swali ni je, Yesu ni rafiki wewe? Ni rafiki wako? Anakuwa rafiki kwa nani? Yohana Injili 15:14. Changamuka na Biblia tuangalie. Yesu hako huko kama rafiki. Je, Yesu ni rafiki wako? Je, umemfanya awe rafiki yako? 14. Yesu anakuwa rafiki kwa nani? Ninyi mmekuwa rafiki zangu. Nyinyi mmekuwa rafiki zangu. Mukitenda ni waamuruyo. Tunakuwa marafiki wa Yesu ikiwa tutatenda yale anatuamuru. Haleluya wapendwa. Hautakuwa rafiki ya Yesu kwa kutamka mdomo. Ikiwa unatenda anavyoamuru katika neno lake, ndivyo utakuwa rafiki wa Yesu. So Yesu awe rafiki. Tena Yesu ni mwokozi. Kisoma Mathayo 1:21, Yesu aliitwa Yesu kwa maana angetuokoa kutoka dhambi zetu. Ndio maana jina Yesu, he will save us from our sin. Sasa swali la pili, je, hukumu hii ilitendeka ama inatendeka wapi? Ni mbinguni. Ni mbinguni, sio hapa duniani. Hukumu yenyewe inatendeka mbinguni, sio duniani wapendwa. Wacha tuangalie ni lini sasa hukumu yenyewe ilitendeka, ama ni lini ilianza. Hiyo sasa ndio itatuongoza na ndio itachukua muda mrefu, kwa maana tunaingia Danieli 9, tupige hesabu iko huko. Unajua hata katika Biblia kuna mathematics. So munisamee mimi somo langu liko hivyo, kwa maana hesabu iko kwa maandiko, tujaribu kusaidiana. Haleluya. Lakini si ngumu sana. Twende kasi. Danieli 8:14 nasemaje? Ili kujua ni lini hukumu ilianza, tunaingia katika maandiko, tutapiga hesabu iko huko. Danieli 8:14 nasemaje? Akamwambia, hata siku nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Hiyo ndio Danieli alipouliza swali, ndivyo alivyoambiwa. Akaambiwa hizo siku 2300 zikisha, patakatifu patatakaswa. Sasa mtu anauliza, mchungaji, hiyo maneno leo unatumia lugha ngumu. Patakatifu ni wapi na kutakaswa ni nini? Ili tuelewe, naomba niwarudishe nyuma katika Agano la Kale, niwape muhtasari kidogo ndio muelewe inamaanisha nini patakatifu kutakaswa. Unapotazama hiyo picha iliyo mbele yako, hiyo ni patakatifu, yani Kiingereza sanctuary. Wakati mwanadamu alianguka katika dhambi, Mungu alikuja kumtafuta. Genesis inasema, Adamu uko wapi? Ili kurudisha uhusiano ule, mwana kondoo alichinjwa huko Edeni. Damu iliyomwagika ni kwa ajili ya upatanisho. Pia Waisraeli baada ya kuingia mateka Misri muda mrefu wakamsahau Mungu. Waliporudi ili Mungu arejeshe uhusiano ule na kuwajenga wao watu wake, aliwasema jambo fulani katika kitabu cha Kutoka 25. Mwalimu fungua huko. Maelezo kwa ufupi, hiyo ni patakatifu, hema ziko hapo nje. Na unapotazama hapo ni patakatifu mno. Unaona sanduku la agano, unaona makerubi wawili na unaona kuhani mkuu. Mungu alisemaje? 25:8. Inasemaje? Na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Ili nipate kukaa kati yao. Swali, ni nini inamtoa Mungu kati ya watu wake? Dhambi. Isaya 59 usisome hiyo, wataandika chini, muda wangu ni mchache.
Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili nasema hivi: Mungu mkono wake si mfupi asiokoe, sikio lake si zito asisikie, bali dhambi zetu zimetufarakanisha na yeye. So dhambi ndio imefanya Mungu hayuko karibu na watu wake. Sasa amesema wanitengenezee patakatifu niweze kukaa kati yao. Kwa hivyo katika mahali patakatifu na ilijengwa aje? Mstari wa 9. Sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani huko na mfano wa vyombo vyako vyote ndivyo mtakavyovifanya. 40. Mstari wa 40. Nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Amina. Sasa kwa hivyo hekalu ama patakatifu hapa ni huduma ambayo ilikuwa inaonyesha njia ya Mungu kutufundisha mpango wa wokovu na kuondoa dhambi katika watu wake. Haleluya. Katika hekalu patakatifu ni mpango wa wokovu wa wanadamu, jinsi Mungu anapanga kuondoa dhambi kwa watu wake na kuwapatanisha naye. Haleluya. Ndio maana alisema utengeneze kama nilivyo kuonyesha wapi? Mlimani. Kwa hivyo katika mpango huo ulikuwa unamulika kifo cha Yesu kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Waisraeli walipokuwa wanaingia hema hiyo pa kukutania, walikuwa wanaingia kutoka mashariki wakielekea magharibi. Na unapotazama hapo hapa anapoingia mlango ilikuwa mmoja. Mbona ilikuwa inamulika Yesu ambaye ndio mlango. Na hapa ni madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Akishatoa hapa na kumwaga damu, hapa kuna birika la shaba ambapo kuhani alikuwa ananawa mikono na miguu kabla aingie patakatifu, kwa maana asipofanya hivyo mauti ingempata. Ndio maana ukisoma Warumi 6:23 inasema mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? So katika ile kunawa kwake mikono na miguu ilikuwa inaashiria kama dhambi hautaziacha sitakuletea mauti ya milele. Mshahara wa dhambi na mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele kwa imani katika nani? Yesu Kristo. Unapoitazama hivi ndugu yangu, naona ndio birika ya shaba, ananawa mikono. Akitoka huko anaingia patakatifu. Ndio hapa. Na katika patakatifu kuna kinara ya taa 7, kuna madhabahu ya uvumba na kuna mikate ya uonyesho ilikuwa mezani ambayo ilikuwa 12. Na akitoka hapo kuna pazia hapa inayogawanya patakatifu kutoka patakatifu pa patakatifu mno. Na katika patakatifu mno ni sanduku la agano lilikuwa huko peke yake ambalo lina amri 10 za Mungu. Na katika hiyo huduma ilikuwa inafanyika mara 2 kwa mwaka. Huduma hiyo mara 2 kwa mwaka ilikuwa inafanywa na makuhani. Katika patakatifu ilikuwa inatendeka kila siku, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Lakini patakatifu mno ilikuwa inatendeka tu mara 1 kwa mwaka. Kwa hivyo kulikuwa na huduma mara 2, huduma ya kila siku na huduma ya kila mwaka. Katika huduma ya kila siku mwenye dhambi alikuwa analeta mwana kondoo. Anakuja na mwana kondoo ambaye hana maua. Mwana kondoo wa mwaka mmoja. Utaenda usome kitabu cha Walawi sura ya 1 mstari wa 3 mpaka 5. Haya mambo yako hapo Leviticus. Analeta mwana kondoo asiye na maua na dosari. Maua na dosari inasimamia dhambi. Akileta yeye mwenyewe anaweka mkono wake juu ya kichwa cha yule mwana kondoo na kutubu kwa imani, dhambi zake zinakuwa transferred kwa yule mwana kondoo. Yule mwana kondoo alikuwa anamulika nani? Alikuwa anamulika Yesu. Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako na zangu. Ndio maana mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Dhambi zako na zangu ndio zilifanya Yesu akafa msalabani. Yesu hakutenda dhambi.
So ile mwana kondoo aliyekufa alikuwa anamulika kifo cha Yesu msalabani. Baada ya kutoa damu ile, katika hiyo kumwaga ile damu ilikuwa inatufundisha nini? Dhambi inaleta mauti. Sasa swali, dhambi ni nini? Waraka wa kwanza ya Yohana 3:4 nasema dhambi ni uasi ama uvunjaji wa nini? Wa sheria. Na Biblia inasema katika Waebrania 9:22 pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Kumbe ndio maana Kaini alipotoa kafara yake ilikataliwa. Mbona hakuzingatia mpango wa Mungu kwamba ili dhambi iondolewe utoe mwana kondoo na umwage nini? Damu. Ndivyo sheria ilikuwa. So katika huduma ya kila siku kumwagaji ile damu ilikuwa inamulika Yesu ambaye angekuja afe msalabani kwa ajili ya dhambi zako na zangu. Sasa alipotoa mwana kondoo hapa ambaye ndio huyu na kuchinjwa, damu ambayo ilikuwa inamwagika ndio hii hapa. Sasa mwana kondoo ametolewa, kuhani akishanawa mikono na miguu hapa anabeba ile damu. Anabeba ile damu ndio hiyo, anatembea hivi anakuja nayo mpaka hapa, anaimwaga katika ili pazia. Kumbuka ile damu ina rekodi ya dhambi ya yule mtu ambaye alitoa yule mwana kondoo. Tuko pamoja? Kwa maana alitubu huko, anaweka hapa. So kila siku wakiendelea, kumbuka ni mpango wa ukombozi wa mwanadamu. So alipotoa hivyo, kuna masomo mawili alipokuwa anatoa kafara yake, na kumbuka kwamba dhambi husababisha mauti. Katika hii sherehe na kafara haikuwa tu kutoa, ilikuwa ilete wazo na fikara katika mtenda dhambi kwamba je, unaelewa dhambi inaleta mauti? Na wewe nami pia tukumbuke mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi zetu zilimuweka Yesu msalabani. Lakini pia somo la pili ni kwamba mwenye dhambi yeyote hastahili kufa, maana amepatikana mpatanishi ambaye ni nani? Yesu Kristo. Wewe mpendwa, mbona utake kupoteza uzima wa milele ili hali Yesu alikufa akalipa gharama ya dhambi zako? Tazama mwana kondoo wa Mungu aionchukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo katika hilo ndio hiyo anamwaga hiyo damu, anamwaga kila siku vile unaona inamwaga. Ikifika mwisho wa mwaka ile damu imejaa hapa, ambayo ni rekodi ya dhambi za Waisraeli. Kwa hivyo mwaka ikiisha, patakatifu palistahili kutakaswa. Kutakaswa mbona? Ile damu ina rekodi ya dhambi. Kwa hivyo inastahili kufanya nini? Kutakaswa. Ndio maana uliona maandiko ilisema patakatifu panapaswa kutakaswa. Why? Damu ile ilikuwa na rekodi ya dhambi ya wanadamu. Na hiyo ilikuwa inatendeka wakati wa huduma ya kila mwaka ambayo ilikuwa inaitwa siku ya upatanisho. Yaani Kiingereza wale mnaelewa, atonement. Kumbuka katika huduma hii ya mwaka sasa ilikuwa inafanywa na mtu mmoja peke yake, kuhani mkuu. Alikuwa anachukua mbuzi wawili. Na hii siku ni sawa na siku ya hukumu. Siku ya upatanisho ilikuwa sawa na siku ya hukumu. Mbona? Yeyote ambaye alikosa kujitesa nafsi na kutubu na kuomba angekataliwa mbali na watu wa Mungu. Hangekuwa tena kwa watu wa Mungu. Maisha yake kuisha hapo. Ndio maana inalinganishwa na siku ya nini? Ya hukumu. Kama huku umejiandaa, kama huku umejiandaa, kama huku umetubu, kama huku umejitesa nafsi yako, wewe ulikuwa unakataliwa na watu wa Mungu. Lakini tena Mungu wa upendo, siku 10 kabla ya siku hiyo ya kipekee, watu walikuwa wanaandaliwa. Walikuwa wanapigiwa tarumbeta kuandaliwa. Walawi walikuwa wanapiga tarumbeta. Wanapiga tarumbeta kuambia watu, je, mna habari mna siku 10? Je, mna habari mna siku 10 kabla ya siku ya hukumu? Ni kama sasa
bado na sisi kuna tarumbete inazidi kupiwa. Mwisho wa dunia umekaribia. Machafuko yamekaa katika nchi, imekaa kama Sodoma na Gomora iliyofanya Sodoma ikauliwa na kuchoma. Na sisi je, tunaelewa tarumbete inazidi kulia? Ishara Yesu aliyoonyesha katika Mathayo 24 na Luka 21 na Marko 13, je, mnaziona zinaendelea kutimilika? Watu walikuwa wanajiandaa. Swali ni je, leo hivi ukija uambiwe uko na siku 10 za kuishi, je, utafanya nini? Leo hii ukiambiwa kuna siku 10 za kuishi, je, utafanya nini? Ilikuwa siku ya upatanisho, siku ya hukumu wapendwa, siku ya kutakaswa patakatifu, kuondoa rekodi ya dhambi zote ili kila mtu asimame mbele ya Mungu bila mawaa. Swali, je, kuna rekodi yeyote ya dhambi zetu? Ndio swali. Je, wewe nami kuna rekodi ya dhambi zako? Naam. Danieli ilisema aje? Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Vitabu viko, rekodi ya maisha yako na yangu. Je, kila siku yule malaika ambaye anakulinda kila siku vile Mathayo 18 inasema, je, rekodi gani anachukua kila siku? Je, rekodi yako ni gani inawekwa kila siku? Kumbuka Mhubiri 12:14 ilisema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Mambo haya kwa undani utaenda uyasome katika Mambo ya Walawi 16. Nini ilikuwa inatendeka? Kuhani alikuwa analeta mbuzi wawili, alafu wanakasi lots. Mahali inaangukia ilikuwa inatolewa kwa Bwana. Kwa maana Yesu ndiye alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Na ile damu anaenda na imwaga kwa sanduki la agano. Sanduki la agano ina amri 10 za Mungu ambazo zilivunjwa. So kwa kumwaga ile damu ilikuwa inaashiria kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Sheria inatosheka, kwa maana sheria inasema ukitenda dhambi mauti. So inamwagwa hivyo. Akitoka huko anakuja nje na kutubu kwa yule mbuzi alibaki dhambi zote zilizotubiwa za Waisraeli. Kisha yule mbuzi anachukuliwa, anaachwa jangwani, anakufia huko. Hii mbuzi inawakilisha nani? Shetani. Tukipata nafasi tutasoma kitabu cha Ufunuo 20. Ndio ile tunasoma Ufunuo 20 kwamba malaika akashuka kutoka mbinguni akamfunga yule joka na minyororo. Tutaelewa inamaanisha nini. Si mnyororo wa chuma. Ndio hiyo ni miaka 1000 Shetani atakuwa duniani bila mtu wa kujaribu awajibike na dhambi alizoleta na maovu duniani. Ndio ile anawakilisha na yule mbuzi ambaye alikuwa anatubiwa dhambi zote, anachukuliwa kuachwa jangwani peke yake akufie huko. Kwa hivyo maelezo kwa ufupi ni kwamba kutakaswa kwa patakatifu ni sawa na siku ya hukumu. Sasa kumbuka Danieli aliambiwa hivi, Danieli 8:14. Akamwambia hata siku hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 Kwa hivyo tumeelewa patakatifu kutakaswa ni siku ya nini? Ya hukumu. Hiyo ni sawa na hukumu. Swali likaja, ni lini hukumu hii ilianza? Ni lini patakatifu palianza kusafishwa? Na tena ni hekalu gani linalozungumziwa? Je, ni hekalu la duniani ama mbinguni? Unapoangalia ni Danieli anaandika aliyopewa. Danieli 8:16-17 inasemaje? Danieli aliposikia hivyo hata yeye alishangaa. Alishangaa mambo gani haya? Nisome Danieli 8:16-17. Mto Ulai, mufahamishe mtu huyu maono haya. Haleluya. Mufahamishe mtu huyu maono haya. Danieli hakuelewa. Sasa hukumu hiyo ilikuwa inahusu wakati wa mwisho.
na hekalu yenyewe sio hapa duniani, kwa maana hekalu la duniani ambalo lilikuwa Yerusalemu liliharibiwa mwaka wa 70 AD. Kwa hivyo hekalu inayozungumziwa sio ya duniani, ni hekalu la wapi? Hekalu la mbinguni. Na muda unaozungumziwa ile siku 2300, kwa sababu ni nyakati za mwisho, sio siku za kawaida, ni siku za unabii. Kwa maana sikiwa siku za kawaida, hiyo ni miaka 3 na miezi michache, haingekuwa siku za mwisho, kwa maana Danieli aliishi zaidi ya muda huo. Ni siku za unabii. Kumbuka katika unabii tulipata kwamba siku moja ya unabii ni sawa na mwaka mmoja. Tukasoma Ezekieli 4:6 na kitabu cha Hesabu 14:34 tulisoma jana. Kwa hivyo hizo siku 2300 ni sawa na miaka 2300 ya kawaida. Danieli aliposikia mambo hayo alizimia. Soma Danieli 8:27. Danieli alizimia, kashangaa, we, hii ni nini itatendeka? Soma. Na mimi Danieli nikazimia, nikaugua siku kadha wa kadha. Kisha nikaondoka, nikatenda shughuli za mfalme. Nami nalistaajabia yale maono, ila hakika hakuna aliyeyafahamu. Saa hii hakuna mtu amezimia. Ni nani amezimia kusikia hiyo miaka? Nani amezimia hapa tumsaidie? Hakuna mtu amezimia. At least saa hii tunaendelea kufuatilia na tutaelewa. Haleluya. Danieli alitaka kuelewa mpaka akazimia. Je, wewe umewahi teseka kutaka kuelewa maandiko yanamaanisha nini mpaka uzimie? Wewe umewahi kisumbua hivyo mpaka ukazimia? Danieli yeye alifanya nini? Alizimia. Lakini alifanya nini ili aelewe? Maandiko inasema Danieli 9 alianza kuomba. Alipoomba, hakaomba, mwisho alifunuliwa. Nini alifunuliwa? Tuende mstari wa 20, tuende sasa 24 mpaka 27. Alifunuliwa, Gabrieli alitumwa akuje kumfunulia siri ya ndoto ile na maono. Soma. Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno. Danieli 9:24. Umesoma gani? Soma 9. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako, na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishilisha dhambi, kufanya upatanisho wa ajili ya uovu, kuleta haki ya milele, kutia muhuri maono na unabii, kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Asante. Kumbuka jana ndio maana tukaanzia part 1. Jana kidogo tuligusia part ya hii unabii. Tuliona majuma 70 yalipewa watu wa nani? Danieli. Watu wa Danieli walikuwa watu gani? Wayahudi. Na majuma 70 ilikuwa siku 490 ambayo ni sawa na miaka ngapi? 490. Na tulipopiga hesabu tukasafiri na nyinyi pole ili tuleta mpaka mwaka gani? Ili tuleta mpaka mwaka wa 34. Jina kuamuriwa Kiingereza inamaanisha to cut off. Swali ni je, haya majuma 70 yaliyokatwa, yalikatwa kutoka wapi? Yalikatwa katika yule unabii mrefu zaidi 2300. So ile miaka 490 ilikatwa kutoka yule unabii mrefu Danieli alionyeshwa miaka 2300. Lakini ilianza wakati mmoja. So ilipoanza tukasoma jana, tukapiga hesabu. Kwa hivyo leo ni marejeleo, ndio maana tulianza jana, ndio leo tuelewe rahisi. 70 mara 7 tukapata 490. Na tukapata 490 ni sawa na miaka 490. Tukaangalia hii kalenda. 457 BC wakati mfalme Artaxerxes aliweka amri. Wiki 7 zilipoisha mwaka 408 Yerusalemu ikajengwa wakati wa shida. Wakati walipiwa vita na nani? Geshem, Sanbalati na Tobaya. Alafu 62 ilipoisha ikatuleta mwaka wa 27 AD wakati Yesu alibatizwa akawa Masihi. Wiki ile ya mwisho katikati yake Yesu akawa mwana kondoo wa Mungu, akawa kafara kuu, akamaliza sadaka na dhabihu. Ilipoisha ikatuleta 34 AD wakati nini litendeka? Stefano akapiwa mawe. Kumbuka hii majuma ilikatwa katika unabii mkuu. Ukitoka katika unabii mkuu nini litendeka? Soma tena. Basi ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya
hata zamani zake Masihi aliye mkuu, utakuwa na majuma 7. Katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake zinaandaki. Katika nyakati zote. Asante. Kwa hivyo tukakumbushana tena jana mwaka 457 mfalme aliweka sahihi, na tukaangalia hata katika historia inahakikisha kweli ndivyo ilivyo. Katika Wikipedia tukapata hivyo, tukapata pia ina refer ya Nehemia chapter 1, Ezra chapter 7 na Danieli 9 ambayo ndio tunaangalia. Sasa walipokata hiyo miaka yote tumeangalia wiki 7, wiki 62 na wiki ya mwisho. Yesu akawa Masihi mwaka wa 27 AD. Masihi jinsi gani? Kwa ubatizo wake akawa Masihi. Na tukamaliza ilipofika wiki ya mwisho Yesu akafa. Tukaangalia, nikawaambia wakati wa BC walikuwa wanahesabu miaka kuja nyuma. Unahesabu 99, 98, 97. Sio kama AD. AD unahesabu 1, 2, 3. Tukagundua pia tuliposoma Luka chapter 3 kwamba hiyo mwaka Yesu alipobatizwa ilikuwa mwaka wa 15 wa kutawala kwake nani? Kaisari Tiberio. Tunaposoma historia, Kaisari Tiberio alianza kutawala mwaka wa 12 na ukiongeza 15 tukapata bado inatuleta mwaka wa 27, yani 27 AD ndio mwaka Yesu alibatizwa. Na alipobatizwa kuna jambo tumesoma katika hiyo kitabu cha Danieli. Kumbuka imetuambia Yesu alipobatizwa alikuwa Masihi. Matendo pia ikatuambia 30 verse 10 verse 38. Kwa hivyo ni kurejelea yale tulisoma jana, kwa maana mwalimu lazima afanye revision kidogo ndio wanafunzi wafuatilie, mtu asibaki nyuma. Sasa tuliposoma hivyo tukapata hiyo miaka ilituleta mpaka mwaka gani? 34 AD. Ndio maana Yesu alipobatizwa alianza kuhubiri wakati umetimia, Marko 1:15. Wakati gani alikuwa amerejelea umetimia? Ulionenwa na Danieli katika Danieli sura 9 mstari wa 24 mpaka 27. Sasa kumbuka unabii mrefu kabisa ni 2300 years. Tumeanzia 457. Tulipotoa wiki 7 na wiki 62 ikatupatia mwaka wa 27 Yesu amebatizwa. Wiki ya 70 ilipoisha 34 AD Stefano akapigwa mawe, miaka 490 iliyopewa Waisraeli kaisha, mlango wa rehema ukafungwa kwa Waisraeli kuitwa taifa teule la Mungu. Tumefika 34 AD, lakini kumbuka unabii mrefu ni 2300. Sasa ili kujua miaka gani imebaki ni 2300 uondoe, usubtract 490. Ukiondoa utapata miaka imebaki ngapi? 1810. Ukiongeza kwa mwaka wa 34 AD ndio siku patakatifu palianza kutakaswa, yaani hukumu ilianza. 34 ukiongeza 1810 inatupatia nini? Wale wanampiga hesabu, inatupatia 1844. Hiyo ndio siku hukumu ilianza. Ndio maana ukisoma katika Danieli tuliona alionyeshwa. Ndio maana Ufunuo sasa malaika akikuja anasema si eti itaanza, imeanza. Haleluya. Vile tunaishi tayari inafanya nini? Inaendelea. Ujui ni lini siku yako itakuwa jina lako liitwe. Sijui ni lini. Ndio maana kila siku ni wakati wa kujiandaa. Na nashukuru ndugu yangu ambaye alituongoza Robinson wakati wa Bible study. Nashukuru kwamba aliyoandaa pia yanakaa karibu kuona na somo langu pia. Akasema kwamba Yesu anakaribia kuja. Je, umejiandaaje kila siku? Kwa hivyo mwaka hii ni miaka ya kipekee sana. Kwa maana hii hukumu ikatolewa, Yesu akabatizwa, Yesu akafa msalabani, 34 Stefano akapigwa mawe. Ndio maana tuliambiwa kwamba naye atafanya agano thabiti na watu wengi muda wa wiki moja. Yaani ndio muda alikuwa anaandaa Waisraeli watubu dhambi, wapatanisho na Mungu, lakini walipomkataa ni nini litendeka? Maandiko yanasema mlango wa rehema ukafanya nini? Ukafungwa. Vile ulivyofungwa kwa Sodoma na Gomora walipopewa nafasi malaika alipokuja, pia ukafungwa kwa Waisraeli. Je, wewe unataka mlango wako ufungwe kabla ya kumkubali Yesu?
unataka neema ifungwe kabla ya kumkiri Yesu, kabla ya kumkubali maishani mwako. Yesu akafa msalabani, pazia la hekalu likapasuka. Ukisoma Marko 15:38, vipande viwili kutoka juu mpaka chini, yaani kwa ajili kwamba yeye ndiye sasa kuhani mkuu, atuhitaji tena kutoa kafara. Alikuwa kafara kuu. Sehemu yetu ni kutubu na kupondeka roho zetu. Haleluya! Hiyo ndio kafara yetu ya kutoa. Soma Zaburi 51:17-18. Kafara yetu siku hizi sasa sio mwana kondoo tunayechinja, bali ni roho iliyopondeka na kutubu. Soma 17:18. Dhabihu za Mungu sasa ni roho iliyopondeka, moyo uliovunjika na kupondeka, moyo uliovunjika na kupondeka. Mungu hutaudharau. Mungu hawezi dharau. Haleluya! Kwa hivyo mwaka wa 34 ndio ile majuma 70 yaliyopewa Waisraeli yaliisha. Stefano akampiga mawe, ilipoisha hata historia inakuambia kweli Stefano akawa the first Christian martyr, akauwa kwa ajili ya imani ya kumkubali Kristo. Sasa Wayahudi sio taifa teule la Mungu, wataokolewa kama mtu binafsi atakayemkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yake, lakini sio kama taifa teule wakati ule waliteuliwa. Saa hii ni mtu binafsi akimkiri Yesu ndiye atapata wokovu, lakini jinsi ile walivyoteuliwa kitambo, mlango ulifungwa mwaka wa 34 AD. Sasa kutoka hapo ukiongeza 1810 na tupatie 1844. Ndio maana Wagalatia 3:29 inasema, na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Kumbe na sisi pia ni watoto wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa jinsi gani? Wakati tutamwamini nani? Yesu Kristo. Na imani inakuja aje? Tulifundishwa imani uja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Yesu Kristo. Tunaendelea kusikia neno la Mungu. Je, unaliamini? Je, unalikubali? Ukilikubali unakuwa na imani. Ukimwamini Yesu unakuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa. Haleluya! So mwaka wa 1844 ndio hukumu ilianza, ndio patakatifu Danieli alionyeshwa palianza kutakaswa. Ndio maana ndugu zangu nataka kualika kwa njia kipekee. Je, hukumu hiyo inapoendelea, je, yako itakuwaje? Je, umemkubali Yesu? Je, umemkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yako? Je, umemkubali? Muda unapoendelea kusonga kila siku, habari inapoendelea kukufikia, maonyo yanapoendelea kukuja, mafundisho yanapoendelea kukuja, je, moyo wako unazidi kuwa mgumu ama unakuwa mpole? Je, unanyenyekea? Je, unapondeka? Je, unamkiri Yesu? Kumbuka Danieli aliambiwa aje, akamwambia hata siku 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Yaani ndio hiyo mwaka 1844 hukumu ikaanza. Na kipimo cha hukumu ni nini? Amri 10 za Mungu. Na ni wangapi watasimama juu ya hukumu? Ni watu wote. Na ni nani atatoa hesabu yako? Warumi ilisema kila mmoja atatoa hesabu yake mwenyewe. Na hukumu hii kikatwa, je, ni nani atakutetea? Maandiko yamesema hakuna kukata rufaa. Ikikatwa kwisha. Yesu ndiye imekuja. Hukumu hiyo inapoendelea, ilianzia mtu wa kwanza kuishi duniani ni nani? Adamu na Hawa. Lakini wa kwanza kufa ni nani? Abeli. Sasa hukumu hiyo inaendelea. Hivi karibuni jina lako litaitwa. Je, likiitwa utapatikana uko wapi? Upande wa Yesu ama upande wa Shetani? Tarumbeta inazidi kupiwa. Tarumbeta ya maonyo ya kukwambia wacha ulevi, wacha madawa ya kulevya, wacha uzinifu, wacha uwanga, wacha uongo, wacha wizi. Hiyo ndio tarumbeta ya kukuonya mwisho umekaribia. Kwa maana mauti unaweza patana na hayo hata leo jioni. Kwa maana unaweza kufa hata leo jioni. Ukikufa leo jioni, hakuna nafasi nyingine ya kutubu. Hakuna nafasi nyingine ya kumtafuta Yesu. Hakuna nafasi nyingine ya maombezi. Leo ndio utaombewa.
leo ndio utatubu dhambi zako ukiwa hai, leo ndio utamkubali Yesu. Lakini ukipatana mauti leo na upate ulipewa nafasi ya kumkiri Yesu ukakataa, hakuna nafasi nyingine. Tarumbeta inazidi kupiwa, tunazidi kupiga tarumbeta hapa. Tunasema mcheni Mungu na kumtukuza. Saa ya hukumu imekuja. Mkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, kwa maana kwa kupiga kwake tumepona. Kwa maana ukiziungama dhambi zako, yeye ni mwaminifu na mwenye haki, atakusamehe. Anasema, watoto wangu wadogo na waandikia baya, ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Je, unataka Yesu akae mwombezi wako? Yuda anatupa matumaini ya kipekee. Ukimkubali Yesu awe mwombezi wako, Yuda anatupa matumaini zaidi. Yuda 1:24 nasemaje? Yeye awezaye kuwalinda nyinyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Haleluya! Yesu sio tu kukusamehe, Yesu sio tu kukurehemu, lakini pia anaweza kukupa nguvu usimame, usijikwae tena, usirudi ndani ya pombe tena, usirudi ndani ya wizi tena, usirudi ndani ya uganga tena, usirudi ndani ya miadarati tena. Yesu wetu anayekuita ana uwezo huo, ndugu yangu. Akikuita sio tu kukusamehe, tayari atakupa uwezo tena kuishi maisha yatakayompendeza. Je, wewe utasikia sauti yake? Je, wewe utamkubali? Je, unajua yeye ni mwana kondoo aliyemwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wako? Amesema yeye anaweza kukulinda usijikwae tena, na atakusimamisha mbele ya utukufu. Je, unaamini hayo? Je, unataka kusaidie? Je, unataka kulinde? Ndio swali mimi nakuuliza. Kama unanisikiliza, hiyo ndio Yesu tunayekualika kwake. Njoo kwake, anakuita. Njoo kwake jioni ya leo, kwamba anasema anataka kukulinda, akusamehe, akulinde, usijikwae tena, kusimamishe. Jioni ya leo, ikiwa utamkubali, jina lako likiitwa, malaika anaposoma mashtaka yako, utakuwa umesamehewa dhambi, umefunikwa na damu ya Yesu, utapata msamaha. Haleluya! Je, wangapi jioni ya leo nasema ukweli, katika dunia hii ya dhambi majaribu ni mengi. Kuna wakati hata tunaanguka, usijue umeanguka au usijue umetenda dhambi, lakini nimegundua kwamba Yesu ni mtetezi wangu. Nimegundua kwamba Yesu ndiye hakimu wangu. Nimegundua Yesu ni rafiki. Nimegundua Yesu ni mwokozi wangu. Mimi ningetaka kumpokea leo. Nataka kuungama dhambi zangu kwake ili anisamehe, anitakase, ili niweze kupata uzima. Wangapi jioni ya leo nasema huyu Yesu ndio nahitaji? Tunakaa katika dunia ya dhambi ya uovu. Inawezekana kuteleza, lakini kwa sababu Yesu ni mtetezi wangu, na mchagua leo awe mwombezi wangu, aweze kunisimamisha na anilinde nisijikwae tena. Kwa ishara ya mkono, kwa ishara ya mkono, simama kama ni ombi lako. Kama Yesu huyo ndio nachagua leo, kwa maana tumeona hukumu ilishaanza, na hukumu hiyo ni ya haki, na Yesu ndiye atahukumu, na Yesu ndiye mtetezi kwa wale wamekiri. Songea mbele kama ni ombi lako. Songea mbele mpendwa, na kualika kwamba huyu Yesu ndio nataka hawe mwombezi wako, hawe mtetezi wako, hawe hakimu yako, hawe rafiki yako, na kwamba akupe nguvu, akusimamishe, akuepushe kwamba usijikwae tena, akusimame mpaka mwisho. Njoo mbele. Karibia wapendwa, tunataka kuomba. Karibu. Si umeelewa? Si umeona? Si umesikia sauti ya Yesu? Si umeona yeye ni wenye upendo? Si unaona yeye anataka kuokoa? Si unaona yeye atakusimamisha na atakuwezesha? Mbona usikaribie? Njoo tafadhali tuweza kuomba, ndugu zangu, kina dada, kina mama, kina ndugu zangu, njoo mbele. Msiogope, njoo. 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 Kuna tumaini kwako ndugu yangu. Kuna matumaini kwako. Hukumu ilianza mwaka 1844. Kuna matumaini kwako. Kesi yako Mungu na malaika wataichunguza. Kuna matumaini kwako. Dhambi zitafutwa milele. Kuna matumaini kwako ndani ya Kristo. Kuna matumaini kwako ndugu unayenisikiliza, unayemtegemea mwana wa Mungu. Kuna matumaini kwako. Yeye ni mtetezi, hakimu na rafiki yako. Kuna matumaini kwako katika hukumu ya kesi yako. Ndugu wangu,
Mwimbaji, nisaidie kuimba wimbo huu wa ndugu wanapokaribia, ili tuweze kumaliza na ombi, ninapokaribisha na wengine ambao watajitoa maisha yao kwa Yesu. Jina langu limeandikwa. Je, naomba nisaidie kuimba wimbo huo. Mwimbaji, sijui wako wapi. Mwimbaji anisaidie wimbo huo tunapomalizia. Watu wa Mungu wamesonga mbele, wanataka kusikia neno la Mungu, wamekubali na wanataka kwamba Yesu awe hakimu wao, awe mtetezi wao, awe rafiki yao, ili aweze kuwaokoa na uovu wote. Asante kwa wale ambao wameitikia. Swali langu ni je, wangapi kati yetu ambao wanataka kutoa maisha yao kwa Yesu, ambao hawajajitoa wakaandikwa, wainue mikono yao juu. Kuna wale ambao hawajakuja, ambao bado hawajaandikisha majina yao chini, wangependa kwamba jioni anasema kweli, Yesu ndiye mtetezi, nimegundua Yesu ndiye rafiki, Yesu ndiye mwokozi na sitaki kumwacha. Ningependa aweze kunitetea, ningependa awe mwokozi wangu na muombezi wangu kwa ishara ya mkono. Wangapi jioni ya leo ambao hawajatoa maisha yao kwa Yesu, ambao ungetaka kujitoa waandikishwe ili waweze kuandaliwa kwa ubatizo? Kwa ishara ya mkono mahali popote ulipo unakaribishwa. Kwa ishara ya mkono mahali popote ulipo unakaribishwa. Usiogope mwanadamu, ni Yesu anakuita, kwa maana hukumu hii ni kila mmoja atasimama mbele ya hukumu ya kiti cha enzi. Ni kila mmoja atatoa habari zake yeye mwenyewe, na hii hukumu ni ya haki. Nikikatwa, ikiwa hujatubu utabaki ulipo. Ikiwa umekubali Yesu, wokovu ni wako. Wangapi wanamkiri Yesu? Wangapi wanainua mikono wakisema mimi nataka pia niandaliwe, nataka jina langu liandikwe, na mimi nataka kujitoa kwa Yesu. Sitaki kukosa hii mbaraka. Yesu anataka uwe mwombezi wangu, kwa maana sitaki kuwa kati ya wale watakaolia na kusaga meno. Sitaki kuwa hapo, nataka kuwa kwa wale watakaompokea Yesu angani. Mungu awabariki. Kama huko bado umekaribishwa, nafasi huko, unaweza kuja kwa ajili ya kujitoa nafsi yako, uandikwe, uombewe. Nataka kumaliza kwa ombi. Nataka kumaliza kwa ombi. Mwombezi wetu, mtetezi wetu, hakimu, rafiki na mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba wetu, muumba mbingu na nchi, bahari, chemchemi zote za maji, wewe uliyeketi patakatifu mbinguni kati ya makerubi, malaika 10,000 wanasimama mbele yako, huku 1000 mara 1000 wakitumikia. Wewe ni mwingi wa rehema na fadhili, si mwepesi wa hasira. Jioni tumegundua kuna siri nyingi hatujui katika maandiko. Tumepewa matumaini ya kipekee, kwa maana tunakaa dunia ya dhambi. Tumegundua kwamba sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini habari njema ya hukumu ni kwamba yeyote leo atakaye kukiri na kukuamini, akiungama dhambi zake, Yesu utakuwa mtetezi wake, Yesu utakuwa mwombezi wake, Yesu utakuwa rafiki yake, Yesu utakuwa mwokozi wake. Na akisimama katika mbele ya kiti cha enzi, atakuwa na ujasiri, kwa maana dhambi zake zitakuwa zimefutwa. Saidia mama yule, saidia kijana yule, saidia yule mzazi ambaye shetani ameteka katika uraibu wa pombe, ambaye ameteka katika mihadarati, ambaye ameteka katika uongo na wizi, ambaye ameteka katika uraibu mbalimbali, ambaye amesikia sauti yako, ambaye anaogopa. Muondolee uoga, muondolee mashaka, mvute na upendo wako agape. Wachajue kwamba wewe ni mwenye rehema na fadhili, ulikufa msalabani kwa ajili ya ukombozi wetu. Mvute kwako, wacha kuja bila uoga, wacha kuja kitoe nafsi yake. Utamsaidia, utamsimamisha vile umesema, na utamlinda asijikwae tena, asirudi ndani ya dhambi, asirudi katika pombe, asirudi katika mihadarati, asirudi huko nyuma, ili aweze kutukuza na yeye apate uzima. Bariki yule dada, bariki yule kaka, yule mzee, yule mama, yule mtoto. Wewe ndio unamjua, nena na nafsi yake, muokoe asije akapotea. Hata aliye nyumbani alisikia sauti hii, tunamkaribisha.
Tenda fadhili yako kwa kila mmoja wetu, wakomboe katika mitego yote ya mwovu shetani, waponye walio wagonjwa, wape matumaini waliokosa matumaini, wape ujasiri walio waoga, waponye walio wagonjwa. Wewe ni muweza na umesikia. Tenda wema wako kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tutakapotoka hapa tuwe chini ya ulinzi wako. Tulinde usiku kucha, malaika watakatifu watuzingire. Tunaomba tukiamini kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana tena mkombozi wetu, na kila mmoja asema amina. Amen. Na Mungu awabariki sana. Kama kuna yeyote yako bado, tunakukaribisha, hatujafungia yeyote na hatujafungia nje yeyote, na Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Asante sana wapenzi. Tunawakumbusha tu kwamba asubuhi bado saa 10:30 tutakuwa hapa tuimbe. Saa 11 tunaanza mahubiri na maombezi. Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana. Kwako na mchungaji L.E Martha kisha kufuatiliwa kipindi cha uchanganuzi wa Biblia kilicholetwa kwako na Robinson Otieno. Baadaye tukawa na Samuel ya siku ya leo na mchungaji mkuu wa Fadhili Samuel aliyeleta fundisho zuri likisema kwamba maisha ni imani na imani ni maisha. Hadi hivi sasa tumemaliza kipindi cha unabii ambacho kimeweza kuletwa mbele zako na mchungaji Dona Dorina. Tumefika mwisho huu. Nyuma ya kamera umekuwa naye Joseph pamoja na Joshua. Mimi ni Emmanuel Boside. Tukutane tena hiyo kesho. Mungu awabariki.